tutajifunza kitu kimoja. Kuna wakati wakati muda fulani unaomba, umeanza kutumia mamlaka, unavunja, unafyeka, unapasua, unaharibu, lakini unashangaa maombi yako ni kama hayaonekani. Maombi yako ni kama Mungu hayajibu. Unaona, unaanza kukosa tamaa. Tutaangalia kitabu cha Waamuzi, right? Waamuzi 3 verse 1 mstari wa kwanza unasema, basi haya ndiyo mataifa ambayo Bwana aliwacha ili Wanaisraeli kwa hao yani aliojaribu, ambao hawakuwa vita. Yani Wanaisraeli wale ambao walifika Canaan, Mungu aliacha mataifa wale watu wajifunze vita. Ukisoma hapo chini, wale watu wajifunze vita. Aliacha wafalme 5 wa Filisti, akaacha Waebusi, Wahivi, yani wale watu wajifunze vita. Unajipata kuna wakati umepata, yani umekaribia kupata, unaachiwa mataifa fulani ujifunze vita. Unaachiwa shida fulani pale ujifunze vita. Ndio maana watu fulani pale wakifika kwenye wanakaribia kupata, wanakufa moyo. Wanakaribia kupata, wanaanza kumwasi Mungu. Na hapo ndio majibu yako yanakuja. Unaona? Hiyo ndio dawa ambayo nitaonyesha leo. Leo tutapiga, tutaharibu, tutavunja na tutateketeza. Ndio maana Yesu anatuambia katika kitabu cha Yohana, nitasoma vifungu vidogo tu. Kitabu cha Yohana 14, kitabu cha Yohana mstari wa 14, chapter 14 verse 12. Imeandikwa, amini amini nawaambieni, yeye aniaminiaye mimi, na kazi nazozifanya mimi yeye naye atafanya, naam, kubwa hata zaidi kuniliko. Yesu anasema sisi tukimwamini, na zile kazi anazofanya tutafanya hata kubwa kumliko. Unanipata? Kubwa kuniliko. Tatizo sio urembo wako, tatizo sio elimu yako, tatizo sio maisha yako, tatizo ni kile ulichonacho kutoka mbinguni. Kuna watu wameshuka na baraka kubwa kubwa, kuna watu wameshuka na nyota kubwa kubwa. Wachawi wakazama kwenye ulimwengu wa roho. Walipozama kwenye ulimwengu wa roho, wakaona wana nyota kubwa, wakaanza kujaribu kuiba, kujaribu kuifunika, kwa kuwa katika ile nyota yako ndio baraka zako zitakuwa. Katika ile nyota yako kufyeka na kupasua ndio utaharibu kuzimu. Wanakuja, wanazuia, wanakuja, wanakufunika. Ukisoma kitabu cha Zaburi 139:16, 139 mstari wa 16 unasema, wewe uliniona kabla sijazaliwa, uliandika kwa kitabu chako, okay, siku zangu zote zilizopangwa hata kabla ya kuwekwa hata kabla ya siku ya kwanza. Yani siku zako zilionekana, ziliandikwa kwa kitabu cha Mungu. Yani wewe before ukuje, kuna vitu ulikuwa umeandikia. Wewe utakuwa tajiri, wewe utaolewa na mtu fulani. Yani your destiny ilikuwa already has been decided, lakini kuna mambo fulani hapa katikati lazima tuvunje, lazima tuharibu, lazima tuteketeze. Kuna mtu alikuwa anafaa kukuoa, kuna mtu alikuwa anafaa kuvusha, kuna biashara ilikuwa unafaa kupata, lakini kuna wachawi wanaroga kwa vitabu. Kuna wachawi wakipiga ramli, wanaona baraka zako, wanaanza kuandika vitabu ambazo zinaenda kinyume na wewe. Sasa leo kwanza tutaanzaje? Nataka tuanze kuomba. Kawaida yetu ni kuvunja madhabahu, kuharibu ngome za giza, kuamuru nyota yetu ing'ae, kuamuru chochote ambacho Mungu amekuandalia kianze kutokea, kuamuru kwa damu ya mwanakondoo yule ambaye anakupasa kukuvusha atokee leo, kuamuru katika jina la Yesu Kristo, anayezuia usipate baraka avunjike vipande. Tutaharibu kuzimu, tutavunja malango ya shida, tutavunja kwa damu ya mwanakondoo. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 19:19, Paulo anasema, na wale waliokuwa wakishiriki uchawi na kupiga ramli wakaleta vitabu vyao vikachomwa hadharani. Kuna waganga wanapiga ramli, kuna waganga wanaroga kwa vitabu, kuna waganga wanaroga kwa mafundo, kuna waganga wanakuroga, wanakutengenezea madhabahu, wanatoa kafara zao. Babu wa ukoo alitengeneza kafara akakushika. Leo tunataka kumharibu, tutamvunja,
tutamharibu, tutamteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Yule adui amekuja kula, tutamtafuna. Adui alikuja kukufunga, tutamfunga. Adui alikuja kukuteka nyara, tutamteka. Kitabu cha Malaki chapter 3 verse 11 nasema, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao yenu ya ardhi. Yani kuna adui kazi yake ni kukula. Anaona biashara anaitafuna, anaona ndoa anaitafuna, unakaribia kupata watoto anatafuna watoto wako kwa damu ya mwanakondoo. Leo tutamharibu, tutampasua pasua. Zile maombi za kuombea wachawi rehema, leo hatuna hizo maombi tena. Biblia inasema vizuri, kila anayebingirisha ukuta utamwangukia. Biblia inasema kila anayerusha nyavu atanaswa kwa hiyo nyavu. Biblia inasema kila achimbaye shimo ataingia ndani. JD ni Malaki, kitabu cha Malaki verse 3 chapter 11. Okay? Kila anayerusha nyavu atanaswa kwenye nyavu yake. Anaye bomoa pango ataumwa na nyoka. Leo kwa damu ya mwanakondoo, wale nyoka wa magonjwa waliotumwa kwako tutawarudisha back to the sender. Ile mashetani iliyotuma kwako tutairudisha back to the sender. Shalom Feti, karibu. Nataka tuanze kujitakasa. Kama mko tayari mseme tuko tayari. Kama mko tayari mseme tuko tayari. Kama mko tayari sema tuko tayari. Tujitakase haraka. Nataka tupige 1 hour. Alafu leo nataka tutakase hata watoto wetu. Kama una mtoto utamtakasa, kama una mzazi wako pia utamtakasa, kwa kuwa shetani ana kanuni moja. Wewe ukimshinda, anaenda anaandama vitu vyako vya karibu ili akuumize indirectly. Anapitia njia ya mkato, anahakikisha atakufikia ndio uumie. So, leo kama una mtoto ako mahali, kama una kitu kiko mahali, kitakase. Okay? Kitakase. Good. Naona watu wako tayari. Sema Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, tunakuja mbele zako sana wakati huu, tukijitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Tunajitakasa kwa damu ya Yesu. Tunaomba msamaha kwa yale ambayo tumeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Kama una mtoto sema namtakasa mtoto wangu. Biashara pia itakase biashara yako. Takasa mchumba wako asije akaumizwa, kwa sababu leo tunaenda kuvunja akili zenye akili. Tunaenda kupiga malango ya kuzimu. Takasa biashara yako. Unaweza kuwa unaomba hapa kwenye biashara yako moto ukatokea. Moto wa kichawi. Shetani anazaleta moto wa kichawi kama alivyoleta wakati wa Ayubu. Takasa mtoto wako, takasa mume wako, anything around you itakase na uwekee ulinzi. Sema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu. Mtoto wangu namtakasa, namwekea ulinzi wa damu ya mwanakondoo. Biashara yangu naitakasa, naiwekea ulinzi wa damu ya mwanakondoo. Naizunguka na umeme wa damu ya Yesu. Nataka sasa tuzunguke kila kitu chetu kwa damu ya mwanakondoo, alafu tuanze kupiga, tuanze kuvunja, tuanze kuteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Tuanze kuvunja kwa damu ya Yesu. Anza kutakasa vitu zako ukiziwekea ulinzi. Watoto wangu na watakasa kwa damu ya mwanakondoo. Mke wangu namtakasa kwa damu ya mwanakondoo. Familia yake naitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Nyumba yangu naitakasa kwa damu ya Yesu. Anza kuitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuitakasa. Ushaomba msamaha kwa Mungu, anza kuitakasa, anza kutakasa. Takasa nafsi yako, takasa mwili wako, takasa roho yako, itakase kwa damu ya mwanakondoo. Sema natakasa nafsi yangu kwa damu ya Yesu. Natakasa nafsi yangu tena, natakasa roho yangu na mwili wangu, natakasa anga yangu kwa damu ya mwanakondoo, naitakasa kwa damu ya Yesu, natakasa kwa damu ya Mungu. Jitakase. Na upatia dakika moja, kila moja atakase. Takasa anything ukiwekea ulinzi wa damu ya Yesu. Takasa ukiwekea ulinzi. Takasa ukiwekea ulinzi wa damu ya mwanakondoo. Au damu ya mwanakondoo iwekea ulinzi. Takasa ukiwekea ulinzi. Good. Naona watu wanatakasa. Nataka sasa tuvae silaha za Bwana. Tutaangusha maneno zote ambazo zilisemwa kinyume na wewe
Kuna mtu alisema mtu huyu ataolewa. Kuna mtu alisema mtu huyu atakufa maskini. Kuna mtu alisema mtu huyu zile pesa zake alizotoka nayo ughaibuni zitaangamia. Kuna mtu alisema mtu huyu atafungua biashara. Zile maneno zote ambazo zilitengenezwa kwenye ulimwengu roho, nataka tuziangushe zote, tuzivunje vunje. Na kuna maneno pia, kuna uwezekano wewe mwenyewe uliyasema, mimi siwezi kununua gari, mimi siwezi kufanya kitu fulani, mimi siwezi kufanya kitu fulani, lakini kile kitu ndo kilikuwa kinakufaa kwenye maisha yako. Leo pia tutaangusha, kwa kuwa imeandikwa maneno yetu yana uwezo wa uzima na na uwezo wa mauti kwa damu ya mwanakondoo. Tutaombaje sasa? Sema, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa silaha za Bwana kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Nataka nione watu wakivaa mamlaka, nataka nione watu wakivaa mamlaka. Navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Vaa mamlaka kwa damu ya Yesu, vaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Vaa mamlaka sasa, vaa mamlaka ukivaa silaha za Bwana za vita. Sema, navaa mamlaka nikivaa silaha za Bwana za vita, navaa mamlaka nikivaa silaha za Bwana za vita, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Vaa mamlaka kwa damu ya Yesu, vaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Unaombaje sasa? Sema, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Maneno yote yaliyosema kwenye ulimwengu roho ambayo yako kinyume na maisha yangu, na yaangusha kwa damu ya mwanakondoo. Maneno niliyosema mimi ambayo yanaenda kinyume na maisha yangu, na yaangusha kwa damu ya mwanakondoo. Maneno ya kichawi, maneno ya giza, na yavunja vunja kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja hayo maneno, anza kuvunja mashauri ya giza, vunja vunja. Na vunja mashauri yote yaliyotengenezwa kwenye ulimwengu roho ambayo yanaenda kinyume na mimi, na vunja mashauri yaliyofanya na mama, na pasua mashauri na maneno ya kichawi, na yaangusha kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja maneno, anza kuziporomosha. Alisema utaolewa, leo kwa damu ya mwanakondoo angusha hayo maneno. Ndio maana Biblia inasema, sema neno tu nalo litabatilishwa, fanya shauri nalo litaangushwa. Anza kuangusha mashauri ya giza, anza kuangusha maneno yaliyosemwa kwenye ulimwengu roho. Ama kuna maneno wewe mwenyewe uliyasema kwenye ulimwengu roho ambayo yanaenda kinyume na maisha yako, kwa damu ya mwanakondoo naangusha kila maneno niliyosema ambayo yanaenda kinyume na maisha yangu. Navunja kila maneno yaliyosemwa na wachawi juu yangu, na pasua kila maneno yaliyosema na waganga kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Leo kuna kuaga na vita ya maneno, anza kuangusha. Naangusha maneno aliyesema nisiolewe, naangushwa maneno aliyesema nisikuwe tajiri, naangusha maneno yote kwenye ulimwengu roho. Angusha, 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 angusha. Dondosha hizo maneno kwenye ulimwengu roho. Uaga zinabaki kwenye ulimwengu roho, dondosha kwa damu ya mwanakondoo. Alisema utapata mume, leo dondosha, dondosha hayo maneno, yaporomoshe kwa damu ya mwanakondoo, yaangushe. Maneno huwa yanabaki kwenye ulimwengu roho, yanangojea usimilifu wakati ziwadie. Leo angusha, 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 angusha. Unaweza sema, nakusanya maneno yote ambayo yanaenda kinyume na maisha yangu, na kusanya maneno yote ambayo yanaenda kinyume na watoto wangu, na kusanya maneno yote ya giza ambayo yanaenda kinyume na maisha yangu, na yaangusha, na yaangusha kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuangusha, anza kuangusha mashauri ya giza. Angusha, angusha, angusha kwa damu ya mwanakondoo, angusha kwa damu ya Yesu, angusha kwa damu ya mwanakondoo. Dakika 2 nataka muangusha maneno yote ambayo yanaenda kinyume na maisha yako, maneno yote ambayo yanaenda kinyume na watoto wako. Leo ni wakati wa vita. Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana wa vita, jina lake ni Yehova. Angusha, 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 maana simba wa Yuda amekwisha kunguruma. Angusha kwa damu ya mwanakondoo, angusha, angusha, angusha. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele Jehova, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, navaa kigao na ngao Jehova. Naangusha maneno yote yaliyosemwa juu ya watu hawa ambayo yanaenda kinyume na maisha yao. Naangusha maneno ya kichawi yaliyosema juu ya watu hawa, na yapasua pasua, na yasaga, na yabatilisha, na yageuza, na yakanyaga kanyaga, na yaangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Maneno yaliyosemwa ambayo yamebaki kwenye ulimwengu roho, na yadondosha. Imeandikwa, sema neno nalo litabatilishwa. Imeandikwa, sema shauri nalo litageuza. Na geuza ile mashauri ya giza, na yageuza mashauri, maneno aliyosema asiolewe, maneno aliyosema eti akuwe maskini, maneno aliyosema ati asipate watoto, na yaangusha, na yaangusha, na yaangusha kwa damu ya mwanakondoo. Maneno pia yeye ambaye aliyasema kwa kujua na pasipo kujua, Baba, yakaenenda yakaanza kwenda kinyume na maisha yake, na yadondosha, na yasaga, na yasaga, na yaharibu kwa damu ya mwanakondoo. Umateka wa maneno na uangusha, angusha umateka wa magonjwa kupitia maneno, na ivunja, na iporomosha, na iangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Anguka, anguka ewe shauri la giza juu ya watu hawa, na kudondosha ewe shauri la wachawi juu ya watu hawa, na wapiga, na wapasua pasua, na wavunja kwa damu ya mwanakondoo.
Vunja, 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 vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja, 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 vunja. Na upatia dakika 2, angusha maneno yote ya kiganga yaliyosemwa juu yako, angusha mashauri yote ya wachawi yaliyosemwa juu yako. Ule rafiki alisema hutaolewa, ule mpenzi wako alisema utakuwa tajiri, ule mtu aliyesema hautapata mtaji, leo angusha, angusha kwa damu ya mwanakondoo, angusha mashauri ya giza, angusha mashauri ambayo yanaenda kinyume na maisha yako, dondosha, dondosha kwa damu ya mwanakondoo, vunja, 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 vunja hayo maneno kwenye ulimwengu wa roho, vunja, vunja kwa damu ya mwanakondoo, pasua, pasua, pasua kwa damu ya Yesu. Mashauri ya giza, dondoka kwa damu ya mwanakondoo. Labda mama yako alisema hautaolewa, angusha kwa damu ya mwanakondoo. Ule mchumba wako wa kitambo alisema hautapata mtu tena, angusha kwa damu ya mwanakondoo. Ule mpenzi wako wa kitambo alisema hautapata mtu kama mimi, leo dondosha kwa damu ya mwanakondoo. Maneno yaliyosemwa ambayo kinyume na maisha yako, dondosha kwa damu ya mwanakondoo. Ule rafiki yako alisema hautakuwa na biashara kubwa, leo dondosha maneno yote kwenye ulimwengu wa roho yaliyowekwa kwenye ulimwengu wa roho. Baba, naangusha maneno yaliyobaki kwenye ulimwengu wa roho juu ya watu hawa ambayo yanaenda kinyume na maisha yao, na yapasua, na yavunja, na yateketeza kwa damu ya mwanakondoo, na yapasua, pasua, na yaangamiza kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Le angusha, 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 angusha kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tukamate anga, nataka sasa tukamate nchi na tukamate bahari, na wakuu wote wa giza tuwaweke chini ya miguu yetu, tuwapasue pasue. Kila eneo ambao huko kuna wakuu wa anga, kila eneo ambao huko kuna wakuu wa nchi, kuna wachawi wakuu, kuna waganga wakuu, kuna mapepo wakuu. Leo nataka tuwafunge. Ukiwafunga, ukianza biashara kwenye eneo, biashara itakuwa. Ukiwafunga, ukianza chochote kwenye ile eneo, hilo kitu ambacho utaanza litafanikiwa kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, na wakamata wakuu wa anga, na wakamata wakuu wa bahari, na wakamata wakuu wa maji ambao Baba wanaenda kinyume na maisha yangu, ambao Baba wametengeneza madhabahu juu yangu, ambao Baba wametuma mashetani, wametuma majoka juu yangu, wanaenda kinyume na maisha yangu. Baba, nawafunga, nikiwateketeza, nikiwavunja, nikiwaharibu kwa damu ya mwanakondoo. Leo nawaweka chini ya miguu yangu, na wasaga wakuu wa anga wa Kenya, na wasaga wakuu wa anga wa Tanzania, na wapasua pasua wakuu wa giza wa Burundi, na wapasua pasua wakuu wa giza wa Uganda, na wapasua kwa damu ya mwanakondoo, na wavunja kwa damu hizo, na waangamiza kwa damu ya kondoo. Anza kufunga wakuu, anza kufunga wakuu kwa pingu za chuma. Sema, wakuu wa anga na wafunga, na kamata anga. Wakuu wote wa bahari na wafunga, na kamata bahari. Wakuu wa nchi na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Wachawi kwenye bahari na wafunga, mashetani wa Marine Kingdom na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Wakuu wa Tanzania na wakamata, na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Huyo shetani malaika wa giza na mfunga kwa damu ya mwanakondoo. Anayezuia biashara kwenye eneo langu, na mpasua pasua kwa damu ya mwanakondoo. Hivyo ndo naomba sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Enyi wakuu wa anga na wakamata, na wafunga. Enyi wakuu wa bahari na wakamata, na wafunga. Wakuu wa nchi na wakamata, na wafunga. Wakuu wa Kenya, Tanzania, Uganda na wakamata, na wafunga, ambao Baba wametengeneza madhabahu juu yangu, na wakamata, na wasaga, na wasaga, na wavunja vunja, na wadondosha kwa damu ya mwanakondoo, na wapiga leo, na wafika kwa damu ya Yesu, na waangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuangamiza wakuu, wafunge ukiwapiga, wavunje vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja vunja. Vaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, vaa mamlaka. Na wapatia dakika 2, mvunje wakuu kwa damu ya mwanakondoo. Muwaweke chini ya uongozi wa maisha yako, waweke chini ya uongozi wa maisha yako, maana mkuu wa ulimwengu yuaja, lakini hana lolote juu ya maisha yako. Mkuu wa ulimwengu yuaja, lakini hana lolote juu ya maisha yako. Waganga, wachawi hawana lolote juu ya maisha yako. Wakuu wa bahari hawana lolote juu ya maisha yako. Wakuu wa nchi hawana lolote, maana wewe ndio mtawala halisi kwa damu ya mwanakondoo. Mamlaka ziko na wewe Bwana. Chukua mamlaka sasa, vaa mamlaka, vaa mamlaka. Sema, enyi wakuu wa bahari na wakamata na wafunga. Enyi wakuu wa anga na wakamata na wafunga. Enyi wakuu wa nchi na wakamata na wafunga, na wasaga, na wapasua pasua, na vaa kigao na ngao, na waharibu, na wakanyaga kanyaga, na waharibu kwa damu ya mwanakondoo. Enda anza kuvunja, anza kuvunja. Dakika 2, vunja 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 vunja. Wakuu wa anga wamezuia usikuwe na biashara. Wakuu wa anga wamezuia usipate ndoa. Wakuu wa anga na bahari wamezuia usipate mtaji. Wavunje kwa damu ya mwanakondoo, wavunje. Amekuja kula biashara, mtafune kwa damu ya mwanakondoo. Unapata mtoto nakufa kwa sababu wakuu wa anga
wana control ile eneo. Kuna wakuu wa anga wameshika mifumo ya ulimwengu. Kuna wakuu wa anga wameshika mifumo ya biashara. Kuna wakuu wa anga wameshika system za uzazi. Kuna wakuu wa anga wameshika system za kupata pesa. Wafunge, wapasue, waharibu, wateketeze kwa damu ya Mwanakondoo. Maana uko na mamlaka, uko na nguvu, uko na uweza. Wavunje, waangamize kwa damu ya Mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Vunja kwa damu ya Yesu. Vunja, sema na vunja wakuu na wakamata na wafunga, na vunja wakuu wa bahari na wakamata na wapasua, wakuu wa anga wa Kenya na wakamata na wapasua, wakuu wa anga walioshika biashara yangu na wakamata na wafyeka kwa damu ya Mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Vunja wakuu, vunja kwa damu ya Mwanakondoo, wafunge ukiwapasua. Pasua wakuu, pasua kwa damu ya Mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba naja mbele zako sana wakati huu nikivaa mamlaka kwa damu ya Mwanakondoo. Navaa silaha za Bwana za vita leo, navaa chepeo la wokovu, natoa upanga wa damu ya Mwanakondoo ambao neno lako. Napiga wakuu wa bahari walioshika anga za watu hawa, na pasua wakuu wa maji walioshika biashara yao, na wadondosha, na wafyeka, na wafunga kwa pingu za chuma. Enyi wakuu wa bahari, na wapasua walioshika biashara yao, na wapasua wakuu wa eneo, na wasaga kwa damu ya Kondoo. Wakuu wa Kenya na waangamiza, wakuu wa nchi na wapasua, maana silaha za vita zangu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Wakuu wa Tanzania walioshika eneo lake na waangamiza, maana yeye ndio mtawala halisi wa Bwana kwa damu ya Mwanakondoo. Nadondosha wakuu wa bahari, nadondosha Marine Kingdom, nadondosha wale wakuu wa nchi waliotoa madhabahu kwenye nchi, na siteketeza na jaa na kuwa miale ya moto, maana wafanya malaika zako kama upepo na watumishi wako kama miale ya moto. Nateketeza wakuu na madhabahu zao, nateketeza wakuu na uganga wao, nateketeza wakuu wa anga kwa damu ya Mwanakondoo. Yuwaja ule mkuu wa ulimwengu lakini hana lolote kwangu, yuwaja ule mkuu wa ulimwengu lakini hana lolote juu ya watu hawa. Na wadondosha wakuu wote wa anga ambao wanaenda kinyume na watu hawa, na wapasua na wafyeka, maana aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye ndani yao. Dondoka aliyeshika biashara yake mkuu na kufyeka, ewe mkuu wa anga, na kufunga kwa pingu za chuma. Ewe mkuu wa Kenya na kufunga kwa pingu za chuma. Mkuu wa Uganda, mkuu wa Afrika ambaye anawinda maisha yake na kuangamiza na kudondosha na kufyeka na kuharibu. Achia kwa damu ya Mwanakondoo. Achia watu hawa, achia biashara yao, achia ndoa yao, achia wakuu wa bahari na wafyeka, wakuu wa ukoo na wapasua, mizimu ya ukoo na ipasua kwa damu ya Mwanakondoo na uwezo wa Mungu hai. Anza kupasua, vunja. Kuna wakuu wamejipanga. Biblia inasema ukipiga mchungaji kundi litasambaratika. Umeanza kupiga wakuu, piga wakuu. Ukipiga mkuu wa wachawi wanasambaratika. Ukipiga wakuu wa waganga wanasambaratika. Ukimpiga mkuu wa anga, wale makala na maakida zake na maamiri wanasambaratika. Piga wakuu. Sema kwa damu ya Mwanakondoo na wafadhaisha hao wakuu wa anga, na waweka kwenye njia ya utelezi. Hao wakuu wa bahari na waweka kwenye njia ya utelezi iliyojaa giza, na wafyeka na wapasua wakuu wa wachawi na wapasua. Mkuu wa ukoo yangu na mfyeka, mkuu wa ukoo wake na mpasua. Huyo mkuu mchawi, mkuu devil worshiper, na mwangamiza na mpasua na mfyeka. Achia maisha yangu leo, achia ndoa yangu leo, achia mtaji yangu leo, achia pesa zangu leo, achia watoto wangu leo, achia biashara, achia mme wangu kwa damu ya Mwanakondoo na uwezo wa Mungu leo. Anza kuamuru pasuka, mwambie pasuka, vunjika. Mungu anasema nitakipendua nacho hakitaonekana tena mpaka wakati mwenye haki atakapokuja. Wewe ndio mwana haki wa Bwana. Kipendue hicho kiti cha enzi cha mkuu, kivunje hicho kiti cha enzi cha baba ukoo. Pasua hicho kiti cha enzi cha baba ukoo, na pasua hicho kiti cha enzi cha ule mama mchawi, na pasua hicho kiti cha enzi cha ule mfalme wa giza, na kiangamiza na kiteketeza na kibomoa hata kwenye misingi, na kivunja na kiharibu. Ewe mkuu wa bahari, hautaona biashara yake tena. Ewe mkuu wa anga, hautashika ndoa yake tena. Ewe mkuu, na kuangamiza na kuvunja na teketeza na achia moto wakuu wote wa bahari, wakuu wa nchi, wakuu wa Uganda, wakuu wa Tanzania. Vunjika kwa damu ya Mwanakondoo. Vunja kwa damu ya Yesu. Vunja kwa damu ya Mwanakondoo.
vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya Yesu. Nataka sasa tuvunje madhabahu zote za nchi kwa damu ya mwanakondoo, tuvunje pia madhabahu zote za ukoo kwa damu ya mwanakondoo, tuvunje madhabahu zote na mikataba zote ambazo zimekushika, all covenant of darkness ambazo zimekushika, tutaziachia moto, tutaachia moto wa damu ya mwanakondoo, tutasambaratisha wachawi, tutasambaratisha waganga, tutavunja kafara zao. Unaombaje sasa? Kama mko tayari kuvunja madhabahu, sema niko tayari. Kama mko tayari kuvunja madhabahu, sema niko tayari kwa damu ya mwanakondoo. Are you ready guys? Mimi niko tayari. Mimi am always ready. Maana mimi ni askari wa Bwana asiyetahayarika kwa damu ya mwanakondoo. Maana Good. Naona watu wako tayari. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Ile madhabahu ya ukoo iliyosimama juu yangu naisambaratisha, naivunja, naisagasaga, nateketeza kafara ya madhabahu, navunja wale wachawi waliojikusanya juu ya madhabahu, napiga leo, naangamiza madhabahu yote na covenant zote na maagano na viapo, nazifika maagano ya nchi na yapasua, maagano yaliyofanywa na devil worshiper na yaangamiza, maagano yaliyofanywa na ule mganga juu yangu navunja, nateketeza madhabahu, na yapiga na yasagasaga kwa meno ya chuma, na yaangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja hizo madhabahu za ukoo. Wametengeneza madhabahu, wakatengeneza maagano. Vunja, pasua, maana wewe ni chombo kipya kikali chenye meno. Utavunja milima, utasaga na kupuria na kufikisha vilima, zitakuwa kama makapi. Leo geuza hiyo madhabahu ikuwe kama makapi, geuza ikuwe kama mavumbi ya baharini. Geuza kwa damu ya mwanakondoo, geuza kwa damu ya Yesu. Vunja kila madhabahu ya ukoo, pasua madhabahu ya ukoo yenu, vunja. Unaombaje sasa? Unaomba na nguvu. You pray with tenacity, you pray with power of Jesus Christ. Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka. Imeandikwa, amini na kwambia, zile kazi alizofanya Yesu mimi nitazifanya kwa ukubwa. Leo katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya mwanakondoo, navunja ile madhabahu ya wachawi, na pasua ile madhabahu iliyofanywa na babu, navunja, nateketeza kafara ya madhabahu, navunja maagano yaliyofanywa kwenye madhabahu, nakataa hayo madhabahu ya laana, na yapasua hayo madhabahu nisiolewe, na yavunja hayo madhabahu yaliyofanywa na rafiki mchawi, na yaangamiza hayo madhabahu yaliyofanywa na ule tajiri mchawi, na yapasua hayo madhabahu yaliyofanywa na nyanya mchawi, na yapasua hayo madhabahu yaliyofanywa na mama mke juu ya watoto wangu, na yangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja. Dakika moja, vunja madhabahu, saga kafara madhabahu, haribu makuhani wa madhabahu, vunja mawaziri wa madhabahu, vunja kwa damu ya mwanakondoo, haribu, bomoa paka kwenye misingi, bomoa paka kwenye misingi kwa damu ya mwanakondoo. Yamkini kuna sauti mingi, lakini kila sauti ina maana yake. Hii ni sauti ya Simba wa Yuda, hii ni sauti ya mtu analia kwenye nyika. Tengenezeni njia ya Bwana. Ukivunja madhabahu, njia yako ya mafanikio inaonekana. Ukivunja madhabahu, njia yako ya ndoa inaonekana. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka, maana imeandikwa, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Madhabahu yote iliyosimama juu ya watu hao, madhabahu ya ukoo, naisaga, naipasua kafara madhabahu, naiteketeza kila maagano iliyofanyika juu ya watu hao, maagano asiolewe, maagano asiwe tajiri, maagano ya ufukara, na yavunja, na yaharibu, na apiga waliojikusanya kwenye madhabahu, na apiga ule babu ukoo, na apiga wale wakuu ukoo, na wapasua na waangamiza wale madevil worshiper, wale makala wa kuzimu waliojikusanya kuleta laana za kichawi, na wateketeza. Hakuna uganga juu ya Yakobo wala uchawi juu ya Israeli. Hakuna uganga juu ya watu hawa, hakuna uchawi juu ya watu hawa. Tazama, jambo jipya linachipuka leo. Tazama, moto wa damu ya mwanakondoo unavunja anga zote za giza, na zipasua, na achilia moto wakuu wa giza, wafalme wa giza na madhabahu zao waliotengeneza juu ya watu hawa, naisaga, pasua, naigeuza inakuwa kama makapi, naipiga leo, naipasua, inakuwa kama mavumbi ya baharini, naisaga, maana nimepatiwa pembe za chuma, na ndivyo maisha yangu yalivyo katika jina la Yesu Kristo. Na haribu, nazima moto madhabahu, nateketeza kafara madhabahu iliyotolewa juu ya watu hawa, nateketeza maagano yaliyofanywa juu ya watu hawa, nateketeza uganga uliofanywa juu ya watu hawa, napiga wanawake wa kishetani na wapasua, waume wa kishetani na waangamiza, watoto waliotengenezwa kwenye mengoro wa kishetani na wasaga, na
zile pete zao na zile hati miliki zao naziangamiza maneno kwenye ulimwengu roho yaliyotengenezwa na wakuu, na yapasua basuka madhabahu, na ing'oa na inyofoa na itupa kwenye shimo lisilo na kina kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Vunja hiyo madhabahu, pasua hiyo madhabahu, pasua kwa damu ya mwanakondoo, na bomoa madhabahu yote ya giza, na vunja kila ngome ya magonjwa, na vunja, maana silaha za vita zangu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Ewe ngome ya magonjwa uliotengenezwa juu yangu na kuharibu leo, ewe ngome uliotengenezwa niangamie mimi na kupasua, ewe mchawi uliyenitengenezea madhabahu na kufyeka kwa damu ya mwanakondoo, vunja hiyo madhabahu, vunja magano, piga wachawi, piga wakuu wa giza waliojikusanya kwenye madhabahu, teketeza. Leo unapiga farasi na mpanda farasi, unapiga magari yao na unapiga na waendeshaji, unapiga mtoto, unapiga mzee, unapiga mwanamke, unapiga mwanaume, unapiga mkuu na unapiga na maafisa wake kwa damu ya mwanakondoo. Anza kupiga sasa, anza kupiga. Na vunja madhabahu yote kwa damu ya mwanakondoo iliyosimama juu yangu, na pasua madhabahu yote iliyosimama juu ya mke wangu na familia yake, na pasua madhabahu yote iliyosimama juu ya biashara yangu, na pasua madhabahu yote iliyosimama juu ya huduma yangu. Hivyo ndio naomba sasa. Omba mwana wa Mungu, wewe ndio mwenye haki wa Bwana. Imeandikwa mwenye haki akiomba kwa bidii. Hii maombi ya mwenye haki yanafaa sana. Akiomba kwa bidii anampenda mpendaye, na muombaye kwa bidii atamuona. Na utajiri na heshima ziko naye, na mali inayodumu. Ukipiga kwa nguvu, Mungu anasikia. Ukivunja kwa mamlaka ambayo ya damu ya mwanakondoo, shetani anatahayarika na kuaibika. Waganga wanasambaratika kwa damu ya mwanakondoo. Vunja. Haribu kwa damu ya mwanakondoo, haribu kwa damu ya Yesu, haribu kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Angalia Jehova, watu wao wamejikusanya kwa jina lako kwa damu ya mwanakondoo. Leo Baba, natuma moto kwenye madhabahu yote iliyosimama juu ya watu hawa. Natuma moto wa damu ya mwanakondoo, natuma moto wenye akili, natuma moto wa damu ya mwanakondoo. Silaha zote za giza, silaha za magonjwa iliyotengenezwa juu ya watu hawa, naipasua, naifyeka, naiteketeza. Waganga, washirikina, maakili wa giza, maakida wa giza na maamiri waliojikusanya kwenye madhabahu, na wasaga kwa meno ya chuma, na wapasua na waangamiza in the name of Jesus, na uwezo wa Mungu. Na haribu kila ngome ya magonjwa, na haribu kila ngome ya ufukara, na vunja kila ngome inayozuia hatima yake. Na pasua leo, na pasua anga zao, na achia moto wa damu ya mwanakondoo, na achia mawe yenye ulimwengu roho, na achilia radi ya damu ya mwanakondoo. Navunja kila kamba ya magonjwa, navunja kila kamba ya ufukara iliyotengenezwa juu ya watu hawa. Na pasua, na angamiza, na saga, napiga leo, napiga ule mganga mkuu wa ukoo, napiga aliyetengeneza madhabahu juu ya watu hawa, na nyamazisha hiyo damu ya kafara, napiga ilo sanduku lao la agano, nalipasua, walioweka agano za kichawi, nalipasua lile kundi la wachawi iliyojikusanya juu ya watu hawa, nalisambaratisha. Imeandikwa adui atakuja kwa njia moja, naye atakimbia kwa njia saba. Waliojikusanya juu ya watu hawa, imeandikwa aliyejikusanya juu ya watu hawa wataangushwa kwa ajili yao. Leo naangusha lile kundi la wachawi, naangusha lile kundi la majeshi ya pepo baya, naangusha lile kundi la manyoka, naangusha lile kundi la malaika wa giza, naangusha na madhabahu yao, na yaharibu, na bomoa mpaka misingini. Wanaume wa kishetani na ndoa zote za kishetani nazivunja leo, na pete za kishetani nazisaga. Wamemshika sana kwenye ulimwengu roho, lakini Mungu ni Mungu kukoa, na njia za kutoka mautini ziko naye. Watenda mabaya na watesi wake walipokaribia kula nyama walijikwaa. Leo naamuru watenda mabaya wajikwae, naamuru wale wafalme wa giza wajikwae kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Vunja madhabahu, vunja, usiogope, vunja. Sema na vunja madhabahu yote iliyosimama juu yangu, na pasua madhabahu ya kichawi yaliyotengenezwa juu yangu, na haribu madhabahu ya waganga, na vunja kafara yao, na haribu ngome yao in the name of Jesus, na uwezo wa Mungu. Na vunja hiyo madhabahu, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja. Nataka sasa tuambie Mungu atupatie hekima, atupatie miujiza, atupatie
maisha marefu, atupatie mali, atupatie kila mema ambayo ametuandalia. Tuanze kuambia Mungu atupatie. Biblia imeandikwa, Biblia inasema kwa hekima mkono wake kulia kuna maisha marefu, na katika mkono wake kushoto kuna mali na heshima. Leo tunataka kuitisha heshima ya Bwana, tunataka kuitisha hekima kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Mimi ni masihi wa Bwana, mimi ni mteule wa Bwana, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Leo kwa damu ya mwanakondoo napokea, naachilia milango ya heshima, naachilia milango, nafungua milango Baba, nafungua milango ya vivuko, nafungua milango ya miujiza, nafungua milango ya fedha, nafungua milango Baba ya baraka kwa damu ya mwanakondoo. Fungua hiyo milango. Ukifungua milango, kumbuka kuna yule ambaye anataka uanguke, unamdondosha pia kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Yoyote anayezuia nisipate hekima, yoyote anayezuia nisipate utajiri wa Bwana, yoyote anayezuia nisipate baraka za Ibrahimu, na kufyeka na kupasua na kuangamiza. Ewe adui unayezuia maisha yangu yasiyo marefu, ewe adui unayezuia nisipate mme, na kufyeka na kuangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuitisha Mungu vivuko, anza kuitisha miujiza, anza kuitisha Mungu hekima kwa damu ya mwanakondoo. Maana wewe umeketishwa na wafalme, maana wewe ni masihi wa Bwana, maana wewe ndiyo mtawala halisi wa Bwana. Unaombaje sasa? Sema, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, nafungulisha heshima, nafungulisha Baba kwa damu ya mwanakondoo, naifungulisha Baba hekima ya mbinguni, nafungulisha vivuko, nafungulisha miujiza, nafungulisha utajiri kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa, anampenda ampendaye na mwombaye kwa bidii atamuona. Maana utajiri na heshima ziko naye, na napokea utajiri wa mbinguni, napokea maana iliyofichwa mahali pasiri, napokea hazina za gizani, napokea kwa damu ya mwanakondoo. Alafu anayezuia unampasua, anayezuia unamvunja kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuitisha hekima. Ukiitisha hekima inakuja na maisha marefu. Ukiitisha hekima inakuja na mali na fedha kwa damu ya mwanakondoo. Inakuja pia na heshima. Itisha vivuko, itisha miujiza. Kwa nini maisha yako hayana miujiza? Kwa kuwa hamnavyo, kwa sababu hamuombi kwa damu ya mwanakondoo. Biblia inasema, ombeni chochote kwa jina langu nanyi mtapewa. Biblia inasema, bisheni nanyi mtafunguliwa, bisheni tena nanyi mtafunguliwa. Biblia inasema, kuanzia sasa mjomba kitu chochote kwa jina langu, ombeni nanyi mtapewa kwa damu ya mwanakondoo. Ukimwomba Mungu heshima hata kupatia aibu kwa damu ya mwanakondoo. Ukiomba Mungu utajiri hata kupatia umaskini. Omba mtu wa Mungu. Hakuna kuwa maskini tena, hakuna kufungwa, hakuna kwa damu ya mwanakondoo. Anza kutakasisha hekima. Sema, hekima njoo. Anza kutakasisha maisha marefu. Sema maisha marefu njoo. Anza kutakasisha mali na utajiri. Sema, utajiri wa mbinguni ukae juu yangu. Sema, napokea utajiri njoo kwa damu ya mwanakondoo. Miujiza njoo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, na uwezo wa Mungu kwa damu ya mwanakondoo, na uwezo wa Mungu ni hai. Anza kuitisha na kufyeka kwa damu ya mwanakondoo, na kupasua kwa damu ya Yesu, na kuangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Katika jina la Yesu Kristo, anza. Hekima njoo, vivuko njoo, heshima njoo kwa damu ya mwanakondoo. Leo unaketi na wafalme. Ukiitisha heshima, lile vazi la aibu linadondoka. Kuna watu wamevishwa vazi la aibu, kuna watu wamevishwa sura ambazo sio zao. Leo tunataka kunyofoa hizo sura, tukiitisha hekima mbinguni. Sema, utajiri njoo, hekima njoo, maisha marefu njoo, miujiza njoo kwa damu ya mwanakondoo. Anayezuia na kupasua, anayezuia na kufyeka kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Leo katika jina la Yesu Kristo, mimi ni masihi wa Bwana, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Leo katika jina la Yesu Kristo napokea heshima njoo, napokea mali njoo kwa damu ya mwanakondoo. Navunja anayezuia nisipate mali, napasua anayezuia mtu huyu asipate mali, napasua anayezuia mtu huyu asipate utajiri wa mbinguni, nazuia, napiga anayezuia mtu huyu asipate hekima, navunja anayezuia vivuko zake, napasua miamba zao, napasua ngome zao, na wapiga. Maana imeandikwa, ile siri ya uasi kwa sasa inatenda kazi, lakini ipo jambo ambalo linazuia mpaka wakati itakapoliondoa. Hilo jambo linaleta uasi juu ya watu hawa, na liangamiza. Leo wanapokea vivuko, leo wanapokea miujiza, leo wanapokea mali inayodumu, wanapokea kwa damu ya mwanakondoo. Na vunja kamba za mauti, na pasua katika jina la Yesu Kristo, na uwezo wa Mungu aliye hai. Anza kupasua, anza kuvunja
Anza kuharibu, anza kuteketeza kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Ile vunja anayezuia. Pokea. Sema napokea utajiri unaodumu. Napokea kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa Mungu atakupa hazina za gizani. Imeandikwa Mungu atakupa mali iliyofichwa mahali pasiri. Kuna mali imefichwa mahali pasiri, inafaa upokee. Kuna hazina imefichwa mahali pasiri, inafaa upokee. Ukisoma kitabu cha Ufunuo inasema na kujua ukaapo mali kuna kiti cha enzi Shetani, lakini wewe unalishika sana jina langu, unalishika hata mali Antipas mtumishi wangu aliuliwa, lakini wewe unalishika sana jina langu kwa damu ya mwanakondoo. Ukisoma hapo chini Biblia inasema utapatiwa mana iliyofichwa mali pasiri na jina lako litaandikwa kwenye jiwe jeupe. Hiyo ni Ufunuo 2 mstari wa 13, kwa damu ya mwanakondoo. Katika jina pokea. Sema napokea heshima, napokea mali inayodumu, napokea kwa damu ya mwanakondoo. Kumbukeni na rehema za Yesu Kristo, aliwekwa msalabani akavunja laana zote za Torati ili sisi tupate baraka za Ibrahimu. Sema napokea baraka, napokea miujiza, napokea vivuko, napokea hekima, napokea maisha marefu, napokea kibali, napokea. Sema kibali njoo, heshima njoo, hekima njoo, maisha marefu njoo kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Kuna watu wamepangiwa wafe siku fulani, kuna watu wamepangiwa biashara zao zife siku fulani, kuna watu wamepangiwa wakipata watoto wafe. Leo tunapiga anayezuia, tunapiga adui ya barabarani, tunapiga Maleki na kizazi chake, tunapiga Moabu na kizazi chake, tunakata pembe za waovu, tunazivunja hizo nguvu zao, tunazichanganya na damu ya mwanakondoo, tunazipasua na damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Imeandikwa Jehova, maombi ya mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii. Imeandikwa unampenda kupendaye na kuombaye kwa bidii Baba atakuona. Maana naam, utajiri na heshima ziko nawe na mali inayodumu. Leo katika jina la Yesu Kristo naachilia hekima juu ya watu hawa. Katika jina la Yesu Kristo naachilia Baba heshima juu ya watu hawa. Katika jina la Yesu Kristo nang'oa lile vazi la linafunika kibali chao. Nang'oa lile vazi la aibu na linyofoa majoka, roho ya aibu iliyowekwa juu ya watu hawa. Na roho ya umaskini iliyowekwa juu ya watu hawa, na iangamiza roho ya kuzimu iletayo magonjwa, na iangamiza bali akapo shetani kwenye maisha yao, bali akapo shetani kwenye maisha ya watoto wao, bali akapo shetani kwenye maisha ya biashara. Leo nakipendua hicho kiti cha enzi, nakifika na kiteketeza. Leo wanavaa hekima ya mbinguni, leo wanavaa kibali cha mbinguni. Leo wanavuka na nyota zao. Leo wanavuka na biashara zao. Leo wanavuka mto Jordan, wanavuka ule mto uliojaa wanyama, wanavuka ile bahari iliyojaa mashetani. Leo wanavuka na nyota zao. Na achilia moto wa damu ya mwanakondoo. Anayezuia asipate hekima na wapasua, anayezuia asipate mali na wapasua. Zile vifungo na zikata, vifungo za nafsi na zikatakata, vifungo vya akili na zikatakata, vifungo vya mwili na zikatakata kwa damu ya mwanakondoo. Waganga, wachawi wanaozuia watu wao, na amuru moto uwanase, na amuru moto uwanase wa damu ya mwanakondoo. Wateketee, wakuwe kama majivu, na wageuza waganga wanakuwa kama kinyesi kwenye uso ya nchi, na wageuza wachawi wanakuwa kama kinyesi kwenye uso wa nchi. Achia watu hawa, achia wapate hekima, achia wapate miujiza, achia wapate mali, achia, maana faida na mali zote ni za Bwana, asema Bwana wa mabwana, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Tena pokea. Sema napokea utajiri, napokea kwa damu ya mwanakondoo, napokea mali, napokea kwa damu ya mwanakondoo, napokea gari, napokea biashara, napokea. Maana imeandikwa, Mungu uangalie neno lake ili apate kulitimiza. Mungu ametubariki sisi kwa baraka zote kwenye ulimwengu roho. Tumebarikiwa kwa baraka zote kwenye ulimwengu roho, lakini yupo anayezuia. Pasua anayezuia usipate baraka. Kumbukeni na rehema za Bwana alipowekwa msalabani. Ijapokuwa alikuwa tajiri, akaishi maisha ya maskini ili kwa kuishi kwake sisi tukue matajiri. Sema napokea utajiri, maana Yesu alikuwa maskini ili mimi nisikuwe maskini. Napokea hekima, maana Yesu aliishi kwa damu ya mwanakondoo ili mimi nisiumie kwa damu ya mwanakondoo. Leo navunja kamba za wachawi, napasua kila kizuizi. Imeandikwa makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake yule ayaletaye. Analeta makwazo ya kishetani juu yangu, na muamuru wapasuke vipande. Analeta makwazo ya
kuzimu juu yangu, na muamuru apasuke vipande vipande. Leo napokea mali, napokea utaji, napokea nyumba, napokea biashara, napokea ndoa, napokea kanisa, napokea huduma, napokea. Maana imeandikwa, nimebarikiwa mimi kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya mwanakondoo. Na hiyo ni maneno ya Bwana, asema Bwana wa Bwana, nimebariki nchi, pasipatikane kwetu mtu maskini, pasipatikane mtu yoyote maskini kwa damu ya mwanakondoo. Wana wa Mungu hawakuagi wakiombaomba leo katika jina la Yesu Kristo, maana Mungu hatakupungukia wala atakuacha. Kwa nini leo unapungukia? Vunja analeta upungufu kwenye maisha yako. Pasua huyo mchawi, pasua huyo mganga, pasua nguvu za giza, pasua kwa damu ya mwanakondoo, pasua kwa jina la Yesu, pasua. Pokea mali, vunja na Yezuia. Pokea gari, vunja na Yezuia katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, vunja kabisa, vunja kwa damu ya Yesu. Pasua kwa damu ya mwanakondoo, pasua kwa jina la Yesu, pasua kwa jina la Yesu. Maana wewe umeitwa kwa jina la Bwana. Toka asili Mungu alikuchagua, tangia ujaweko kwenye tumbo la mamako Mungu alikutakasa, akakufanya nini? Akakuweka kuwa kuhani juu ya mataifa, ili kuvunja, kuharibu na kuteketeza, kupanda na kujenga. Lakini kwa sasa tunavunja, alafu tutapanda kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tung'oe kila pando ambalo Mungu hajalipanda juu ya maisha yako. Kuna watu wamepandiwa mapando ya kichawi, kuna watu wamepandiwa mapando ya kuangamia, kuna watu wamepandiwa mapando ya magonjwa. Leo nataka tuzinyofoe zile roho za magonjwa, tuziteketeze, zimrudie yeye aliyetuma. Kuna mchawi amekupandia magonjwa, leo tunataka tung'oe yale magonjwa, tumrudishie yeye. Kwa nini nataka wewe mgonjwa na yeye afurahi? Kwa nini nataka tumie nyota yako ili wewe umie? Leo katika jina la Yesu Kristo, Maombi yanafanya kazi, kuomba kwa bidii. Maombi yanafanya kazi ukiomba kwa bidii. Maombi yanafanya kazi. Unaombaje sasa? Sema, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka. Baba, nang'oa kila pando ambalo Baba hujalipanda ndani yangu, hayo mapando ya magonjwa, hayo mapando ya kuzuia mke, hayo mapando ya ufukara, Baba nayanyofoa ndani yangu, namrudishia yeye aliyetuma. Maana imeandikwa, kila achimbaye shimo ataingia ndani. Leo katika jina la Yesu Kristo, aliyenipandia mapando ya umaskini, aliyenipandia mapando ya magonjwa, aliyenipandia mapando ya udhaifu, leo nayanyofoa, namrudishia yeye kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuomba hivyo sasa. Nataka sasa, ng'oa kila pando ambalo Mungu hajalipanda, ng'oa kila pando, maana shoka liko tayari kwenye shina. Ng'oa hayo mapando, ng'oa. Kuna mahali unahisi umelemewa, ng'oa hilo pando la ulemevu, mtupie yeye. Kuna mahali unahisi umegonjeka, ng'oa hayo mapando, mrudishie yeye kwa damu ya mwanakondoo. Ng'oa. Sema. Unasemaje? Na ng'oa kila pando ambalo Mungu hujalipanda ndani ya maisha yangu, na ling'oa kwa damu ya mwanakondoo, na mrudishie yeye aliyenitumia kwa damu ya mwanakondoo. Kumbuka, cha mtu ulio na mtu. Kuna mtu amekuletea mapando ya magonjwa, kuna mtu amekufunga ndoa yako, hayo ni mapando ya kuzuia ndoa. Kuna mtu amekupandia mapando, ukifika miaka 30 ukufe, ukipata mtoto wafe, ukipata mimba iharibike, kwa damu ya mwanakondoo. Anakula watoto wakiwa kwenye tumbo, katika jina la Yesu Kristo. Sema, nang'oa magonjwa, nang'oa ufukara, ile roho ya ufukara naing'oa kwa damu ya mwanakondoo, namrudishia yeye. Ule mama mchawi, nang'oa hayo mapando ya magonjwa aliyoleta juu ya maisha yangu, namrudishia yeye katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu aliye hai, in the name of Jesus. Nang'oa. Naona watu wanang'oa, naona watu mapando ya kuzuia ndoa, ng'oa kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Baba, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Mapando yote Baba yaliyopandwa ndani ya watu hawa na hujayapanda wewe, na yanyofoa. Roho ya umaskini na inyofoa, namrudishia yeye aliyetuma. Roho na mapando yote ya magonjwa na yanyofoa. Kila pando la kutoka kuzimu naling'oa kwenye mizizi, naling'oa, maana shoka liko tayari kukata kwenye shina. Leo nakata hayo mapando ya magonjwa, nakata hayo mapando ya ufukara, na yanyofoa kwenye mizizi, na yang'oa kwenye mizizi kwa damu ya mwanakondoo. Naamuru katika jina la Yesu Kristo, malaika wa kung'oa wang'oe kila pando la magonjwa, wang'oe kila pando la udhaifu, wang'oe, warudishie ule mchawi aliyetuma, warudishie ule babu aliyetuma, ule nyanya mchawi aliyetuma, aikae juu ya kichwa yake kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Endelea kung'oa kila pando la kutoka kuzimu, ling'oe kwa damu ya mwanakondoo. Kila pando la magonjwa, kila pando la kuzuia ndoa, ling'oe kwenye mizizi kwa damu ya mwanakondoo, ling'oe kwenye mizizi
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tuvuke kwenye kitengo chingine. Kuna watu wanalala usiku, wanaota wanalishwa machakula. Zile machakula ni edho kuna pepo ndani, ama wamekupeleka kwenye sherehe za kichawi, ama kuna kafara wanatoa, wanakulisha kafara. Nataka tuharibu chochote ulicholishwa kwenye ndoto, nataka tuharibu chochote ulicholishwa kwenye ndoto, nataka tukivunje, tukiteketeze, maana Biblia inasema mtacheza na mikia ya nyoka, mtakunywa vitu vya kufisha na wala havitawadhuru. Leo katika jina la Yesu Kristo, kama mko tayari kuharibu chochote ulicholishwa kwenye ndoto, kama uko tayari sema niko tayari. Nataka tuharibu, nataka tuvunje hiyo nguvu ya machakula za kishetani, nataka tuzisambaratishe. Kuna watu wameota wanalishwa vitu, kumbe wanavolishwa ni miguu ya watu. Kuna watu wameota wanalishwa vitu, kumbe wanalishwa magonjwa. Kuna watu wameota usiku wanakula machapati, wanakula pizza, wanakula chips, wanakula kuku mayai, kumbe zile kuku mayai ndio magonjwa. Kumbe zile kuku mayai ndo zinakuja zinakufunga. Kumbe zile kuku mayai ndo mashetani unalishwa chakula za kishetani. Unaombaje sasa? Naona watu wako tayari. Sema kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo navaa mamlaka. Imeandikwa nitacheza na mikia ya nyoka, nitakula vitu vya kufisha na wala vitanidhuru. Katika jina la Yesu Kristo na haribu chochote nilicholishwa kwenye ndoto na watu na wakala wa kuzimu, na zivunja magonjwa niliyolishwa kwa damu ya mwanakondoo. Nateketeza zile machakula za kishetani, na ziharibu leo, na zitapika. Amenilisha magonjwa, natapika magonjwa. Amenilisha udhaifu, natapika udhaifu. Amenilisha kansa, natapika kansa. Amenilisha ufukara, leo naitapika kwa damu ya mwanakondoo, naitapika kwa damu ya Yesu. Anza kuomba hivyo. Kwa damu ya mwanakondoo, tapika zote, tapika kwa damu ya mwanakondoo, tapika. Amekulisha magonjwa, tapika. Amekulisha kansa, tapika. Amekulisha vitu ambazo hujui, tapika leo, tapika kwa damu ya mwanakondoo na uwezo, tapika. Wamekupeleka kwenye sherehe za kichawi, kumbe anakulisha na mashetani yako ndani yako. Tapika kwa damu ya Yesu, tapika kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu, tapika. Amekulisha magonjwa, amekulisha udhaifu, amekulisha roho ya kukufa, amekulisha roho ya mauti. Leo tapika kwa damu ya mwanakondoo, tapika kwa jina la Yesu. Tapika magonjwa, chakula zote za kishetani, tapika kwa damu ya mwanakondoo. Chakula zote za kiganga, tapika kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Baba anavaa mamlaka tena, imeandikwa Jehova, tutacheza na mikia nyoka, tutakula vitu vya kufisha na wala havitatudhuru. Imeandikwa Jehova, tutapita kwenye bonde la uvuli wa mauti na hakuna kitakachotudhuru. Leo navaa mamlaka tena, navaa mamlaka. Kama kuna mtu yoyote ambaye amelishwa kwenye ndoto, kama kuna mtu yoyote amelishwa magonjwa, kama kuna mtu yoyote amelishwa udhaifu, kama kuna mtu yoyote amelishwa ufukara, leo namtapisha kwa damu ya mwanakondoo. Natapika ile roho iliyoingia ndani yake, na ivunja ile roho ya kuzimu iliyoingia ndani yake, na ipasua leo kwa damu ya mwanakondoo. Naachia moto wa damu ya Yesu, naachia moto wa damu. Navunja chakula za kishetani, navunja chakula za kiganga, navunja zile sherehe za kishetani ya kumlisha chakula za magonjwa, na zitapisha leo. Chakula za kushindwa namtapisha kwa damu ya mwanakondoo. Chakula za kansa, chakula za ufukara, chakula za kulemewa, chakula za kuzuia ndoa, chakula kwa damu ya mwanakondoo. Navunja ile chakula na agano ya kuzimu, na ipasua na iangamiza leo kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Imeandikwa sisi ni wana wa Mungu. Leo imeandikwa tutakunywa vitu vya kufisha na hakuna kitakachotudhuru. Leo kwa damu ya mwanakondoo, chochote kilichoingizwa kwenye mwili wake leo nakiondoa kwa damu ya mwanakondoo, na kinyofoa kwa mikono ya chuma, na kinyofoa hiyo chakula ya kishetani, na inyofoa ndani ya watu hawa, na inyofoa maagano yaliyolishwa ndani yake kwa damu ya mwanakondoo, na inyofoa kwa damu ya Yesu na uwezo wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Tapika, sema natapika magonjwa, natapika kansa, natapika udhaifu. Wamelisha leo, natapika kwa damu ya mwanakondoo. Hizo chakula hawalisha watoto wangu, na zitapika kwa damu ya mwanakondoo. Hizo chakula za kishetani na zitapika kwa damu ya mwanakondoo. Tapika. Dakika 2 tuendelea kutapika. Dakika 2 endelea kutapika. Amen. Tapika kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, haribu, ziharibu. Tapika kwa damu ya mwanakondoo. Natapika magonjwa, natapika
natapika kansa, natapika ufukara kwa damu ya mwanakondoo. Umeota ukilishwa chakula, umedhani unakula matunda, kumbe unakula nyama ya watu. Umedhani unakula apple, kumbe unalishwa kidole cha babu. Kwa damu ya mwanakondoo, tapika kwa damu ya Yesu, tapika kwa damu ya mwanakondoo, tapika, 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 tapika kwa damu ya Yesu, tapika kwa damu ya mwanakondoo. Tapika, tapika, tapika. Nataka sasa tufute kila alama. Unakuwaga na alama na chapa za kishetani. Ndio maana Biblia inasema, Paulo anasema, niko na chapa za Yesu Kristo, niko na chapa mwilini mwangu za Yesu, mtu yote asinitabishe, asinitabishe. Kuna watu wamewekewa chapa kwenye ulimwengu roho. Kuna watu wako na chapa kwenye ulimwengu roho. Kuna watu wamewekewa chapa, lakini kwanza tapika, endelea kutapika, endelea kutapika. Naona watu wanatapika, naona watu wanatapika. Naona Alex amesema amen, endelea kutapika. Alafu tuvute kila chapa ya giza, tuvute kila chapa ya kishetani, tuvute kila chapa ya magonjwa. Kuna watu wamewekewa chapa, amekumiliki kwenye ulimwengu roho, umewekewa alama kwenye ulimwengu roho. Huyu ni wangu, wanasema huyu mtu huyu ni wangu. Anatumia nyota yako akakuwekea chapa. Ndio maana Biblia inasema wanawake watafunga vichwa vyao kwa ajili ya malaika. Kumbuka kuna malaika wa giza wamekufunga kitambaa kwenye ulimwengu roho ili wakumiliki. Leo tutafuta chapa za kishetani, tutafuta chapa za magonjwa, tutafuta chapa za udhaifu, tutazifuta chapa zote kwenye ulimwengu roho. Wamekuwekea alama, wamekuwekea sura ambayo sio yako, wamekupatia mikono ambayo sio yako. Ndio maana kila mara mikono yako inatetemeka, ndio maana kila mara unatembea mahali watu wakutaki, kwa sababu uko na chapa ya kumilikiwa. Anafuata ile chapa, ile chapa tutaifuta kwa damu ya mwanakondoo. Kama uko tayari kufuta chapa, sema niko tayari. Kama uko tayari kufuta chapa, sema niko tayari kufuta kila chapa ya giza kwa damu ya mwanakondoo, kila chapa ya magonjwa. Unaombaje sasa? Mbona sio unatosema niko tayari? Natapika pressure in the name of Jesus kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu. Naona utako tayari. Unaombaje sasa? Ni kawaida yetu tunavaa mamlaka. Sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Mwilini mwangu nimebeba chapa za Yesu Kristo, mtu yote asinitabishe. Baba, nafuta kila chapa iliyowekwa ndani yangu, chapa ya kiganga. Nafuta kila chapa iliyowekwa ndani yangu, chapa ya magonjwa. Nafuta kila chapa iliyowekwa ndani yangu na spiritual spouse eti animiliki. Nafuta hiyo chapa ya umaskini, nafuta hiyo chapa ya magonjwa, nafuta hiyo chapa iliyowekwa na babu ya kumilikiwa, hiyo chapa na mihuri naifuta kwa damu ya mwanakondoo. Futa hiyo chapa ya ufukara, futa, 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 futa. Wamekuweka chapa, wanakumiliki. Wameweka chapa kwenye uzazi wako, unazaa watoto, watoto wanachukuliwa. Akifika mwaka wa kwanza wanakula watoto, unapata ndoa, watoto wanakufa, unakuwa na miskari, kwa sababu wamekuwekea chapa. Wamesema huyu akipata watoto, watoto wataangamia. Huyu akipata mchumba watapigana na mchumba wake atakufa kwa damu ya mwanakondoo. Ndio maana kuna watu fulani waume wao wamekufa. Ndio maana kuna watu fulani kila ukipata mimba inaharibika. Ndio maana watu fulani kila ukianza biashara inaharibika, kwa sababu wamekuwekea chapa ya ufukara. Futa hiyo chapa. Kila ukipata mtaji umepotea, kwa sababu wamekuwekea chapa ya ufukara. Futa hiyo chapa. Kila ukipata pesa unapatwa na magonjwa, kwa sababu wamekuwekea nini? Wamekuwekea chapa ya magonjwa. Uko na chapa kwenye ulimwengu roho. Kwa sababu gani? Ukipata mume anakukataa, kwa sababu kwenye ulimwengu roho kuna mtu anakumiliki, amefunga ndoa na wewe, amekuwekea chapa ya kuozwa, amekuwekea chapa ya kufanya ndoa na wewe. Futa hizo chapa, futa. Sema nafuta kila chapa na mihuri ya giza, naangamiza kila chapa na mihuri ya magonjwa, navunja kila chapa ya mihuri na kushindwa, navunja kila chapa ya kushindwa, navunja kila chapa ya magonjwa, nateketeza kila chapa ya kutoka kuzimu, nateketeza kila chapa ya giza, nateketeza kila chapa ya baba ukoo, nateketeza kila chapa ya ule mganga, nateketeza kila chapa ya wanawake wa kishetani, nateketeza kila chapa ya watoto wa giza, nateketeza kila chapa. Nafuta kila chapa na mihuri kwenye mwili wangu, nafuta kila chapa na mihuri kwenye ulimwengu roho, nafuta kwa damu ya mwanakondoo. Futa, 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 futa kwa damu ya Yesu. Kila chapa ya magonjwa, kila chapa ya laziness, kila chapa ya kucheleweshwa, kila chapa kwa damu ya mwanakondoo. Ndio maana kila saa ukitaka kwenda unapoteza muda, na ule muda unakupita, interview inapita. Ndio maana kila mara ukiitwa mahali unachelewa, kwa sababu uko na chapa imekushika mahali pamoja. Uko na chapa ya stagnation, uko na chapa ya backwardness. Unaota unajiota katika shule ya chekechea, uko katika nursery school, unaota ndoto za kifanifani. Umefika miaka ya makamu, lakini unaota bado wewe ni mtoto. Unashangaa, kumbe umekuwekea chapa ya kushika hatima. Kuna watu wameshika hatima yako, wakakuwekea chapa, wakakushika mahali fulani, hautasonga, wakakuwekea paka ukuta. Uko na chapa. Futa hizo chapa kwa damu ya mwanakondoo. Futa chapa za kumilikiwa na ulimwengu wa giza. Futa hizo chapa na mihuri za kishetani. Futa hizo chapa kwa damu ya mwanakondoo. Futa hizo alama. Futa alama za umaskini. Futa kwa damu ya mwanakondoo.
Futa, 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 futa. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Baba, imeandikwa mwilini mwetu tuko na chapa za damu ya mwanakondoo. Imeandikwa Jehova Baba, tuko na chapa za Yesu Kristo, mtu yote asituaibishe. Chapa zote za kuzimu iliyowekwa juu ya watu hawa nazifuta na damu ya mwanakondoo. Na haribu hizo chapa za magonjwa, na vunja hizo chapa za kumilikiwa kwenye ulimwengu roho, nazifuta kwa damu ya mwanakondoo. Chapa za magonjwa, chapa za ufukara, chapa za kushikwa kwenye yatima, chapa za kuzuia yatima, nazifuta kwa damu ya mwanakondoo. Chapa iliyowekwa na mihuri ya giza naifuta kwa damu ya mwanakondoo. Naziondoa na damu ya mwanakondoo. Nazinyofoa hizo chapa za magonjwa, nazivunja, nazipasua, naziharibu na damu ya mwanakondoo. Maana mwilini mwetu tuko na chapa za damu ya mwanakondoo. Mtu yote asimtaabishe, waganga wasiwataabishe. Maana Baba, wewe ndio taa ya miguu yetu, wewe ndio kimbilio letu. Leo katika jina la Yesu Kristo, nafuta kila chapa ya magonjwa, nafuta kila chapa ya udhaifu, nafuta kila chapa aliyotengenezewa huyu kwenye ulimwengu roho, nafuta kila chapa kwenye mwili, nafuta hizo alama za chale, nazifuta hizo alama alizoweka kwenye mwili, nazifuta aliyewekewa pasipo kujua. Baba, nazifuta alama kwenye mwili za kishetani, nazifuta. Kuna mtu amechanjwa, nafuta kila alama ya giza. Kuna mtu amechorwa mahali na alikuwa hana ufahamu. Leo nazifuta mazindiko za chapa, naziangamiza. Viapo vya chapa naziangamiza, maagano ya chapa nazifuta kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Le futa hizo chapa za kishetani. Kuna watu wamezaliwa kwenye ukoo wanachanjwa kwenye kiuno. Kuna watu wanazaliwa kwenye ukoo wanachanjwa kwenye makalio. Kuna watu wamezaliwa kwenye ukoo wanachanjwa kwenye uso. Futa hizo chapa, futa hizo kwa damu ya mwanakondoo. Futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya mwanakondoo. Futa, angamiza kwa damu ya Yesu, angamiza kwa damu ya mwanakondoo, angamiza. Nataka sasa tupige mafundo yote ya kichawi. Kuna watu wametengenezewa mafundo, ndio maana Biblia inasema pasipatikane mtu kwetu mpitisha mtoto wake kwenye moto, pasipatikane mchawi, pasipatikane mlozi ama yule arogae kwa kupiga mafundo. Kuna watu wametengenezewa mafundo kwenye ulimwengu roho. Nguo yako ilichukuliwa wakatengeneza mafundo, mavazi yako, nywele yako, unaota usiku nywele yako imechukuliwa, kumbe ile nywele imeenda katengenezewa mafundo. Anaota usiku unavishwa pete, kumbe ile pete yako ilinyofolewa wakatengeneza mafundo. Leo kwa damu ya mwanakondoo nataka tuharibu mafundo zote za kichawi, kwa damu ya mwanakondoo. Kama uko tayari kuharibu mafundo, sema niko tayari. Endelea futa hizo chapa kwanza, endelea kufuta. Dakika moja tu mfuta hizo chapa, futa chapa za kulemewa, chapa za kupoteza watoto, chapa za ufukara, chapa hizo za magonjwa nazifuta, chapa na mihuri ya giza nazifuta kwa damu ya mwanakondoo. Naona watu wako tayari. Good. Niko tayari. Naona watu wako tayari. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka. Nafuta, napiga kila chapa ya kishetani, napiga kila mafundo ya kishetani yaliyotengenezwa juu yangu, na haribu kila mafundo. Ule mchawi arogae kwa kupiga mafundo, leo nampasua, navunja hayo mafundo yaliyotengenezwa juu yangu nisipate mtoto. Navunja hayo mafundo yaliyotengenezwa kwenye mlengo roho, naziharibu kwa damu ya Yesu, nazivunja, naziteketeza, naachilia radi kama Samueli, naachilia mawe kwa damu ya mwanakondoo. Hivyo ndo naomba tena, nitarudia tena. Sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka leo katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa pasipatikane kwetu mtu arogae kwa kupiga mafundo. Aliyenitengeneza mafundo ya giza leo nayapasua, nayaangamiza, nayateketeza. Haya mafundo ya magonjwa nayateketeza kwa damu ya mwanakondoo. Aliyenifunga kwa mafundo nateketeza, napasua hayo mafundo, nayaangamiza. Huyo mchawi, huyo mganga, huyo baba ukoo, huyo rafiki mganga namfika, huyo rafiki devil worshiper aliyetengeneza mafundo nayasambaratisha mafundo yake, nayapasua, nayaharibu kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuharibu. Haribu mafundo ya kichawi. Mafundo kwa kizungu ni knots. Amechukua kama kakaratasi hivi, akafunga, akatengeneza kanot, akaiweka mahali fulani, akaweka kwenye irizi, akaweka kwenye bagi lake, akasema huyu hatapata ndoa. Akatengeneza mafundo, akaita mashetani akakufuata, yanazuia usipate ndoa. Mashetani akakufuata, yanazuia. Leo pasua mafundo ya kichawi, pasua hizo mafundo kwa damu ya mwanakondoo. Vunja mafundo za kiganga, vunja kwa damu ya mwanakondoo.
Fyeka, vunja kwa damu ya mwana kondoo. Naona feti bado nafuta chapa, vunja mafundo ya kichawi, vunja all knots of darkness, pasua hizo mafundo of devastation, pasua hizo mafundo za magonjwa, pasua kwa damu ya mwana kondoo, pasua. Ukipasua wewe ni Mungu anapasua. Unapasuaje sasa? Unapasua kwa kutumia damu ya mwana kondoo. Unapasuaje sasa? Unapasua kwa kutumia jina la Yesu. Pasua. Wamekufungia mafundo, yapasue. Kuna wachawi wanaroga kwa kupiga mafundo, pasua kwa damu ya Yesu, pasua kwa damu ya mwana kondoo. Pasua kwa damu ya Yesu. Vunja. Mbona si unatoka kivunja mafundo? Sema navunja mafundo ya kishetani, navunja mafundo ya magonjwa, na haribu mafundo katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu. Katika jina tena la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu. Tuko karibu kumaliza. Vunja mafundo. Naona feti anavunja mafundo ya magonjwa kwa damu ya mwana kondoo. Vunja mafundo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba navaa mamlaka kwa damu ya mwana kondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Mchawi yoyote aliyetengeneza mafundo juu ya watu hawa, mganga rafiki mchawi, ule wakala wa kuzimu aliyetengeneza mafundo juu ya watu hawa, Baba nayapasua, nayaangamiza, nayateketeza kwa damu ya mwana kondoo. Mafundo ya magonjwa nayapasua, mafundo ya kushindwa nayapasua, mafundo yaliyotengenezwa juu yakashika hatima yao, Baba nayaangamiza. Haya mafundo ya kichawi nayateketeza, nayasaga. Huyo mchawi nampiga, huyo mchawi nampasua, huyo mganga, huyo msoma nyota nampasua, na mafundo yake ya kichawi nayaangamiza, nayakanyaga, nayateketeza, nayageuza, yanakuwa kama mavumbi, nayapasua, nayo hataonekana tena. Napasua kila mafundo ya kiganga iliyotengenezwa juu ya watu hawa, napasua kila mafundo ya kushika hatima, napasua. Aliyeroga kwa mafundo leo namdondosha, namfyeka, nampasua, nampiga, namteketeza, namwangamiza kwa damu ya mwana kondoo na uwezo wa Mungu. Maana imeandikwa, nao akamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Nami nashinda mafundo kwa damu ya mwana kondoo. Mafundo yaliyotengenezwa juu ya watu hawa na yapasua, mafundo yaliyotengenezwa juu ya mke wangu na familia yake na yaangamiza. Hayo mafundo ya nywele na yapasua, hayo mafundo ya irizi na yapasua kwa damu ya mwana kondoo na uwezo wa Mungu. Endelea kuvunja mafundo, endelea kupasua mafundo, pasua kwa damu ya mwana kondoo, pasua kwa damu ya Yesu, pasua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana. Naona nini amesema? Ameona kwenye vision mafundo yamefunguka kwa damu ya mwana kondoo. Kuna watu wamekuroga kwa kupiga mafundo. Vunja. Wachawi wengi wanatumia mafundo, kwenye ulimwengu roho wanapiga mafundo kwa damu ya mwana kondoo. Nataka turuke kwenye kitengo chingine katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema patakuja makristo wa uongo, patakuja mpinga Kristo. Kuna uwezekano kuna mtu amekutengenezea wewe ila wa uongo. Wachawi anaweza tengeneza kamdoli, akasema huyu mdoli ndio Alex, akaanza kuroga kupigia mdoli. Mashetani akaingia kwenye ile mwili. Mashetani hayako ndani yako, lakini yako ndani ya ule mdoli. Ndio maana shetani anafanya kazi ndani ama anafanya kazi nje. Ndipo nikamwona Yoshua mtumishi wa Mungu amesimama mbele ya malaika, na shetani amekaa mkono wako kulia tayari kushindana naye. Shetani anaweza weka kwenye mdoli, shetani anaweza weka kwenye kioo, shetani anaweza ekwa kwenye teddy bear akaingia ndani. Ule mchawi akichukua kamba akifunga mguu wako unaanza kuuma, akifunga shingo unaamka kama shingo inauma, akifunga mapafu kwenye mapafu akiyafunga yale mapafu yanaamka kuona. Leo kwa damu ya mwana kondoo nataka tuvunje. Kwa kizungu unavunja kila replica, kwa Kiswahili unavunja kila sanamu ama kila mdoli ambaye ilitengenezwa wakakinwiza wakaanza kuita kwa jina lako. Ndio maana Mungu anachukia ibada ya sanamu. Leo kwa damu ya mwana kondoo amekutengenezea sanamu, amekutengenezea mdoli. Leo nataka tusambae kwa damu, nataka tutambae kwa damu ya mwana kondoo. Tuvunje kila replica iliyotengenezwa kwa jina lako, tuvunje anayekuja kwa jina lako lakini sio wewe, tuvunje anayejiita wewe lakini kumbe ametoka kuzimu. Ule mdoli amenuiziwa akaanza kuita kwa jina lako, kumbe ni mdoli lakini umesema huyu mtu fulani ndio Alex. Wanaanza kuroga, wanafunga mguu wangu unapata ajali, wanafunga mkono wangu unakatika, wanafunga kichwa na amka kichwa kinaniuma. Leo kwa damu ya mwana kondoo aliyetengeneza mdoli juu yako, aliyetengeneza replica, aliyetengeneza wewe wa uongo, na sambaratisha. Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwana kondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Aliyetengeneza replica juu yangu, aliyetengeneza mdoli, aliyenuiza kitu fulani kikakuwa mimi, akaanza kukiita kwa jina langu, leo nakipasua, leo nakivunja, leo nakiharibu kwa damu ya mwana kondoo. Leo nakivunja kwa damu ya mwana kondoo. Ule shetani aliyeingia ndani yake na mpasua, vunja kila replica iliyotengenezwa juu yako,
Kila kopi wametengeneza kopi wakaita kwa jina lako. Ndio maana kuna makopi wa Kristo watakuja, wale makristo uongo. Kuna uwezekano wametengeneza kopi juu yako. Anza kupasua, anza kupasua. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwana kondoo. Yoyote aliyenitengenezea kopi kwenye ulimwengu roho, Baba naipasua. Yoyote aliyenuiza mdoli, Baba naipasua pasua. Yoyote aliyegeuza replica juu yangu, nampasua pasua. Huyo mdoli, huyo teddy bear, huyo mdoli aliyetengenezwa kwa jina langu, na mpasua kwa damu ya mwana kondoo. Anza kupasua kila replica, anza kuvunja kila kopi. Ndio maana imeandikwa katika kitabu cha Ezekiel 21:21, ule Nebukadnezar alisimama njia panda, akaanza kurusha mishale. Akirusha mishale, akaanza kuyaita mashetani huku akipapasa maini. Ule maini ndio Yuda, ule maini alikuwa ndio Samaria. Anaanza kupapasa maini akiyaita mashetani, akaanza kulaani Samaria kulia, akaanza kulaani Yuda kushoto kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema navunja kila mdoli aliyetengenezwa juu yangu, na pasua kila replica iliyotengenezwa kwa jina langu, iliyoitwa kwa jina langu, na pasua kila mdoli kwa damu ya mwanakondoo. Kila kopi iliyotengenezwa juu yangu naidondosha kwa damu ya mwanakondoo, naidondosha. Vunja. Mchawi anaweza tengeneza mdoli, ule mdoli akaipeleka kwenye madhabahu ya giza, akasema kama huyu mdoli nilivyomchonga, huyu mdoli ndio mtu fulani, kama mdoli nilivyomchonga, huyu mdoli ndio mtu fulani. Anafunga mguu wako unapata ajali, anafunga mikono yako inapoteza pesa, anakufunga uzazi wako unapotea, anakufunga matumbo unapata watoto wanapotea kwa damu ya mwanakondoo. Leo vunja kila kopi iliyotengenezwa, kila mdoli iliyotengenezwa juu yako, haribu kwa damu ya mwanakondoo. Sema kama uko tayari, sema niko tayari kuharibu kila kopi iliyoitwa kwa jina langu, niko tayari kuharibu kwa damu ya mwanakondoo. Biblia inasema msikose kuzijua hila zake kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kwa damu ya Yesu. Vunja. Mbona sio unaona vunja. Naona utasema niko tayari. Haya, good. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwana kondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Kila kopi iliyotengenezwa kwenye ulimwengu roho wakaita kwa jina langu, Baba naisambaratisha, naivunja, naiteketeza kwa damu ya mwana kondoo, naivunja. Wale wadoli waliotengenezwa kwa jina langu na wapasua. Kila manuizo aliyetengeneza njia kwa ajili yangu na yaharibu kwa damu ya mwana kondoo, naivunja, naiteketeza kwa damu ya mwana kondoo, naivunja, naisaga kwa meno ya chuma. Unaomba hivyo sasa. Nataka muombe hivyo. Nataka muombe hivyo. Kila mdoli aliyetengenezwa, kila replica, kila kopi iliyotengenezwa juu yako, naisambaratisha, naipasua kwa damu ya kondoo. Ukipasua nyota yako itarudi, ukivunja kila kitu chako kitarudi kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Kila mdoli navunja kwa damu ya kondoo. Kila kopi navunja kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele Jehova. Baba anavaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Kila replica iliyotengenezwa juu ya watu hawa, kila kopi iliyopelekwa kuzimu, kila mdoli, kila teddy bear aliyepelekwa kuzimu, Baba naifuata kwenye bahari, naipasua, naifuata kwenye magano ya giza, naifuata kwenye mashimo, naiteketeza, naidondosha. Aliyekuja kwa jina lake lakini ametoka kuzimu, leo namdondosha kwa damu ya mwanakondoo, nampasua, navunja kila mdoli wa kishetani, napasua kila agano kwenye mdoli, naipasua. Aliyefunga mdoli mkono, namfika ule aliyemfunga na kupasua ile mafundo kwenye madoli, na yaangamiza, na yaharibu kwa damu ya mwanakondoo. Vunjika, pasuka kwa damu ya Yesu. Pasua. Kila replica anayekuja kwa jina lako mwamuru adondoke, anayekuja kwa njia yako mwamuru adondoke. Sema na kudondosha. Unayekuja kwa jina langu, umekaa kwenye nafasi yangu utajiri, umekaa kwenye nafasi yangu ya ndoa, leo na kudondosha. Amekuja kama wewe lakini sio wewe, kumbe ni Alex wa uongo. Amekuja kama wewe lakini sio wewe, kumbe ni Kaleche wa uongo. Amekuja kama wewe lakini sio wewe, kumbe ni Lucy wa uongo. Amekuja kama wewe lakini sio wewe, kumbe ni Rozi wa uongo. Muamuru, sema na kudondosha. Uliyekuja kwa jina langu kutoka kuzimu, na kudondosha. Ewe mdoli uliotengenezwa kwa jina langu, na kudondosha, na kupasua, na kuvunja, na kusambaratisha, na kutupa kwenye shimo lisilo la kina kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Le, anza kuharibu, anza kuvunja. Aliyekuja kwa jina lako pasua. Aliyekuja kukaa kwenye nafasi yako dondosha. Amekaa kwenye nafasi yako ya kazi, muamuru adondoke. Amekaa kwenye nafasi yako ya biashara, muamuru adondoke. Ule mdoli ameitwa kwa jina lako, muamuru apasuke. Pasua kwa damu ya Yesu. Pasua. In 1 minute nataka mvunje kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu leo, katika jina la Yesu Kristo. Unayaweza yote kupitia Kristo yule atutiaye nguvu, kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tunamaliza in
In the next few minutes, in the next 18 minutes, nataka sasa tuamuru, tufungulishe baraka zetu. Kama ni mtaji, tuifungulishe kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Unaitakasisha alafu unaifungulisha kwa damu ya mwanakondoo. Dondosha kwa damu ya mwanakondoo. Naona watu wanadondosha, naona watu wanavunja, naona watu wanaharibu, haribu. Amekuja kwa jina lako lakini sio wewe. Anakaa kwenye nafasi yako ya biashara. Amekuja kwa jina lako lakini sio wewe. Anachukua nafasi yako kumiliki gari. Dondoa, vunja, ziangushe kwa damu ya mwanakondoo. Vunje katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya mwanakondoo, ziangushe, zidondoshe hizo, zidondoshe. Amekuja kwa jina lako, mvunje. Amekaa njia panda kuchukua nafasi yako, mpasue kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Pasua kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya mwanakondoo, mwamuru aanguke. Ndio maana Biblia inasema umeanguka ewe Babeli, mkuu wa makahaba na mwingi wa machukizo wa nchi. Mwamuru aanguke kama Babeli. Sema na kuangusha uliyekuja kwa jina langu, na kupiga uliyekuja kwa jina langu, ule mdoli, ule replika aliyekuja kwa jina langu, na kupasua yule mtu kutoka kuzimu, ule malaika kuzimu anakaa kwenye nafasi yangu, na kufika na kuangusha kwa damu ya mwanakondoo. Umekaa kwenye nafasi yangu ya pesa na kudondosha, umekaa kwenye nafasi yangu ya ndoa na kudondosha, umekaa kwenye nafasi yangu ya mtaji na kudondosha na kufika na kupiga kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu hai, kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Nataka sasa tufungulishe baraka, nataka sasa tufungulishe miujiza, nataka sasa tufungulishe mtaji, nataka sasa tufungulishe fedha, nataka sasa tufungulishe kuinuliwa kukubwa, nataka sasa tufungulishe kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Vunja. Kama una maneno sema tu kwa jina la Yesu, maana imeandikwa jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Vunja. Na wakamshinda kwa damu ya Yesu na neno la ushuhuda wao. Vunja kwa damu ya mwanakondoo, pasua kwa damu ya Yesu. Vunja. Kwa damu ya Yesu. Unatapika ukisweat, hiyo ni deliverance inatokea. Vunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja na haribu kila kopi kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, wadondoshe. Wamekaa kwenye nafasi yako ya biashara, ndio maana unajaribu biashara inaanguka. Kumbe kuna mtu amewekwa pale, amekwezwa na shetani akakaa kwenye nafasi yako. Ndio maana Biblia inasema kila aliyekwezwa ataangushwa kwa damu ya mwanakondoo. Waangushe hao wamekaa kwenye nafasi ya ndoa, wadondoshe. Wamekaa kwenye nafasi ya biashara, wadondoshe. Wamekaa kwenye nafasi yako ya mtaji, waangushe. Wamekaa kwenye nafasi yako ya ndoa, waangushe kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu hai, kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu hai. Waangushe kwa damu ya Yesu, waangushe. Nataka sasa tufungulishe baraka, nataka sasa tufungulishe ndoa, nataka sasa tufungulishe fedha, nataka sasa tufungulishe mtaji, nataka tufungulishe chochote ambacho Mungu amekuandalia kwenye ulimwengu roho. Tunakitakasisha na tunakifungulisha. Kama mko tayari sema niko tayari. Kama mko tayari sema niko tayari. Kama mko tayari tena sema niko tayari. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Naona watu wako tayari, naona wako tayari. Unaombaje sasa? Sema kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Leo natakasisha nikifungulisha pesa, leo natakasisha nikifungulisha ndoa. Kuna watu wajolewa na nafungulisha ndoa, nafungulisha mtaji, nafungulisha baraka zangu, naziamuru zije kwa damu ya mwanakondoo. Tena kuna njia nyingine, sema nazifuata, nafuata hiyo mtaji, nafuata hiyo mali lipo, naichukua kwa damu ya mwanakondoo. Alafu kuna njia nyingine, sema navaa mamlaka, na mtuma malaika alete mtaji wangu, alete baraka zangu, alete kwa damu ya mwanakondoo. So kuna njia tatu. Kwanza unazifungulisha, sema nazitakasisha kwa damu ya mwanakondoo, naziamuru zikuje, naziamuru zidhirike, naziamuru baraka zangu zidhirike. Ile pesa niliyofaa kupata na amuru idhirike. Ile ndoto niliota fedha na amuru idhirike kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuomba hivyo sasa, anza kuomba. Nitarudia tena, sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Natakasisha mtaji na iamuru idhihirike. Natakasisha biashara na amuru idhihirike. Natakasisha ndoa na amuru idhihirike. Natakasisha kwa damu ya mwanakondoo. Nafungulisha fedha, nafungulisha baraka, nafungulisha mtaji, nafungulisha ndoa, nafungulisha kwa damu ya mwanakondoo. Anza kufungulisha kwa damu ya mwanakondoo. Takasisha ukifungulisha biashara, takasisha ukifungulisha ndoa, takasisha ukifungulisha mtaji, takasisha ukifungulisha fedha kwa damu ya mwanakondoo. Kuna fedha nafaa kupate, anza kuiamuru idhihirike, anza kuamuru itokee kwa damu ya mwanakondoo.
kwa damu ya Yesu. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele Jehova. Baba anavaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Ile miujiza ambayo ilikuwa itokee juu ya watu hawa, ile mtaji, ile fedha, ile ndoa, Baba naifungulisha na itakasisha kwa damu ya mwanakondoo, na iamuru njoo kwa damu ya Yesu. Ile baraka yake na iapisha njoo, na ifuata kwenye mapango, na ifuata kwenye bahari, na ifuata kwenye anga, na ichukua kwa damu ya mwanakondoo. Nampatia miliki halali ambayo ndio watu hawa, nampatia Baba nyota yake, na ichukua na itakasisha, na iamuru ing'ae. Baraka zake nazichukua na itakasisha, na amuru ing'ae kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Natakasisha ndoa yake, na amuru zile fedha ambazo alikuwa apate, na ziamuru zidhihirike, na ziamuru sasa, na zitakasisha ile baraka alikuwa apate, na itakasisha, na amuru ianze kudhihirika, na amuru ianze kutokea, na amuru kwa damu ya mwanakondoo. Nafungulisha mtaji, nafungulisha ndoa, nafungulisha pesa, nafungulisha vivuko, nafungulisha hekima, na amuru kuanzia leo ianze kuonekana kwenye maisha yake. Ile fedha, ile utajiri ianze kuonekana kwenye maisha yake kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu leo. Omba hivyo sasa, omba. Kama ni baraka sema na itakasisha, na amuru itokee. Kama ni mtaji, kama ni fedha sema na itakasisha, na amuru itokee kwa damu ya mwanakondoo. Baba nazifuata, nazichukua kwa damu ya mwanakondoo, napiga na izuia, navunja na izuia, na kuharibu ewe adui unayezuia. Natakasisha mtaji, natakasisha fedha, natakasisha kwa damu ya mwanakondoo. Na mtuma malaika aende akusanya baraka zangu, na mtuma malaika aende achukue nyota yangu kwa damu ya mwanakondoo. Sema nyota njoo, sema nyota njoo, sema nyota njoo, sema nyota njoo kwa damu ya mwanakondoo. Njoo, kila mmoja sema nyota yangu njoo kwa damu ya mwanakondoo. Fedha yangu njoo kwa damu ya Yesu. Mtaji wangu njoo kwa damu ya mwanakondoo. Njoo. Baraka zangu njoo kwa damu ya mwanakondoo. Ukizita kama kuna nyota imeshika kuzimu, inanyofoka, inakupata wewe, sema nyota njoo kwa damu ya mwanakondoo. Sema nyota yangu njoo kwa damu ya Yesu. Sema nyota yangu njoo kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele Jehova. Navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Watu hawa wameita nyota zao, wameziamuru zing'ae, nami kwa damu ya mwanakondoo nasema nyota zao njoo kwa damu ya mwanakondoo. Nasema mtaji yao njoo kwa damu ya mwanakondoo. Nasema biashara zao njoo kwa damu ya mwanakondoo. Nasema waume wao njoo kwa damu ya mwanakondoo. Natakasisha maisha yao, natakasisha nyumba zao, natakasisha biashara zao. Ile pesa waliokuwa ipata na itakasisha, na yamuru idhihirike. Nasema njoo kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenasa kwenye mashimo, wamewekwa kwenye magereza, wamekuwa mawindo, wala hakuna okoaji, wala hakuna itaye. Kwa damu ya mwanakondoo. Kama kuna mtu nyota yake imewekwa kwenye mawindo, kama kuna mtu nyota yake imewekwa kwenye masanduku, leo napasua hilo sanduku, nasema nyota njoo. Leo napasua lilo agano la kishetani, nasema nyota njoo. Leo napasua lilo wingu la kishetani, nasema nyota njoo. Nasema mtaji njoo, nasema njoo. Nyota yake njoo, na iamuru ing'ae, ile nyota ianze kudhirika, ile utajiri ianze kudhirika kwa damu ya mwanakondoo. Leo narudisha utajiri wa watu hawa, narudisha mali, narudisha waume zao, narudisha biashara kwa damu ya mwanakondoo. Kama kuna biashara imeshika kuzimu, leo naichukua. Leo napiga walinzi walioshika, napasua wakala walioshika, napasua waganga, napasua wachawi. Nasema njoo kwa damu ya mwanakondoo. Sema njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa damu ya mwanakondoo, njoo kwa damu ya Yesu. Njoo, nyota yangu njoo, biashara yangu njoo kwa damu ya mwanakondoo, njoo kwa damu ya Yesu. Njoo kwa damu ya mwanakondoo, njoo kwa damu ya Yesu. Njoo, biashara yako na idhirike, ile nyumba ambayo unafaa kujenga na idhirike kwa damu ya mwanakondoo. Sema njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa damu ya mwanakondoo. Njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa damu ya mwanakondoo, njoo kwa damu ya Yesu. Nataka sasa tujenge madhabahu ya damu ya Yesu. Nataka tujenge madhabahu kwenye biashara, nataka tujenge madhabahu kwenye afya. Sema afya yangu njoo, biashara yangu njoo. Sema biashara njoo, afya njoo. Nyota njoo kwa damu ya mwanakondoo, njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa damu ya mwanakondoo. Aliyenishika msukule na kupasua, aliyenifunga na kuangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Aliyeshika nyota yangu na kufyeka, aliyeshika pesa zangu na kupasua, aliyeshika huduma na kuvunja. Leo nasema huduma njoo, nasema pesa njoo, nasema mtaji njoo, nasema utajiri njoo. Pasuka. Aliyeshika nyumba yangu na kufyeka, na chukua nyumba yangu. Aliyeshika gari langu na kupasua, na chukua gari langu. Nasema njoo kwa damu ya mwanakondoo. Sema njoo, ujenzi njoo, biashara njoo, nyota njoo. Unazita
Unazita, maana Mungu alisema iwe nuru na nuru ikawa. Na ukisema njoo, inakuja sawasawa na maneno yako kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo. Nasema nyota njoo, katika jina la Yesu Kristo. Nasema mtaji njoo, katika jina la Yesu Kristo. Nasema fedha njoo, katika jina la Yesu Kristo. Nasema njoo. Baba Mungu Jehova, Baba, napiga ile joka, napiga ule pepo wa aibu, napasua ule pepo kufadhaisha watu hawa, naangamiza ule pepo, maana japokea roho ya utumwa iletayo hofu, napiga ile roho ya hofu na iangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Napiga ule pepo uliyetuma wa aibu, navunja ule pepo uliyetuma kufadhaisha watu hawa, napasua ile pepo wa ufukara, napasua ule pepo wa magonjwa, napiga ule mapepo kutoka kuzimu, napasua kila magano iliyotengenezwa juu, na haribu nyota yao njoo, biashara yao njoo, mtaji yao njoo, waume zao njoo kwa damu ya mwanakondoo. Nafungulisha fedha, nafungulisha mtaji juu ya mke wangu na watoto wake na familia yake. Nafungulisha Baba mtaji juu watu hawa, nafungulisha juu mtaji ya watoto wao, nafungulisha juu mtaji ya nyumba yao, nafungulisha fedha, nafungulisha ujenzi, nafungulisha nyumba, nafungulisha gari, maana sisi umetubariki kwenye ulimwengu roho kwa baraka zote. Leo napiga anaizuia, navunja anaizuia mtaji, napasua wale majoko wa barabarani, na wafika wale waganga na waganguzi, na wapasua kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu le hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo na uwezo. Huduma njoo. Kuna watu wameitiwa huduma, sema huduma njoo. Kuna watu nyota zimeshikwa, sema nyota njoo kwa damu ya mwanakondoo. Kuna watu fedha zimeshikwa, sema fedha njoo kwa damu ya mwanakondoo. Njoo nyumba yangu njoo. Kuna watu umekusudia kujenga nyumba lakini miaka inasonga ujenge nyumba, sema nyumba njoo. Kuna watu umeota umepata pesa lakini pesa usioni, sema pesa njoo kwa damu ya mwanakondoo, maana fedha na mali ni za Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Hata dhahabu ni za Bwana, kwa damu ya mwanakondoo. Sema njoo kwa damu ya mwanakondoo. Njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa damu ya mwanakondoo, njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa damu ya mema yatakufuata wewe kwa damu. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Baba naamuru mema iwafuate watu hawa, naamuru Baba baraka na ziwafuate kwa damu ya mwanakondoo, naamuru utajiri na uwafuate kwa damu ya mwanakondoo, naamuru malaika zako kae pamoja nao, naamuru malaika zako wafanikishe njia zao, naamuru kwa damu ya mwanakondoo nyota zao zing'ae, naamuru Jehova baraka na ziwafuate, utajiri na iwafuate. Aliyetaka kupata nyumba anaijengeke leo kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu na uwezo wa Mungu le hai. Nataka sasa tujenge madhabahu mapya ya damu ya Yesu. Nataka tujenge madhabahu, biashara yako ijenge kwa damu ya mwanakondoo, ndoa yako ijenge kwa damu ya mwanakondoo, nyumba yako, nyota yako iweke kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu le hai. Kama mko tayari kujenga madhabahu, sema niko tayari kujenga madhabahu. Niko tayari kujenga madhabahu ya damu ya Yesu. Naona watu wako tayari. Kama uko tayari sema niko tayari. Kama uko tayari unasema niko tayari. Kama uko tayari sema niko tayari. Niko tayari, good. Watu wako tayari, good. Naona Cheli yako tayari. Naona Malemba yako ready. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Biashara yangu naijenga kwa madhabahu ya Bwana. Ndoa yangu naijenga kwa madhabahu ya Bwana. Nyota yangu naijenga kwa madhabahu ya Bwana. Nyumba yangu naijenga kwa madhabahu ya Bwana. Naiwekea ulinzi wa damu ya Yesu. Naiwekea ulinzi wa damu ya mwanakondoo. Naiwekea ulinzi kwa damu. Unajenga ukiweka ulinzi. Nyumba yangu naijenga kwa damu ya mwanakondoo. Biashara yangu, mtoto wangu namjenga kwa damu ya mwanakondoo. Nyumba yangu, kazi yangu naijenga kwa damu ya mwanakondoo. Naika ulinzi wa damu ya Yesu. Unaomba hivyo tena, nitarudia. Sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Watoto wangu nawajenga kwa damu ya mwanakondoo. Biashara yangu naijenga, naiwekea ulinzi wa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu le. Anza kujenga. Kama ni biashara ijenge, kama ni ndoa ijenge, kama ni mtaji ijenge. Mke wangu na familia yake na wajenga kwa damu ya mwanakondoo. Biashara zao na wajenga, nazijenga kwa damu ya mwanakondoo, naziwekea ulinzi wa damu ya Yesu. Anza kuomba hivyo. Maana sio watu wasema najijenga. Sema najijenga kwa damu ya mwanakondoo. Najijenga kwa damu ya Yesu. Najijenga kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujijenga. Chiefs, mbona sioni unajijenga? Latoya, mbona sioni Vije, mbona sio najijenga? Naona good. Sema najijenga kwa damu ya mwanakondoo. Najijenga kwa damu ya Yesu. Biashara yangu najijenga kwa damu ya mwanakondoo. Naiwekea ulinzi wa damu ya Yesu. Naiwekea ulinzi wa damu ya mwanakondoo. Naiwekea ulinzi wa damu ya Yesu. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele Jehova. Nakuja mbele zako kama kuhani uliyenileta kujenga, kubomoa, kupanda na
kupanda Baba na kujenga. Leo navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Watu hawa na wajenga kwa damu ya mwanakondoo. Ndoa yangu naijenga kwa damu ya mwanakondoo, naiwekea ulinzi wa damu ya Yesu. Biashara zao naiwekea ulinzi, na wajenga kwa ngome imara, kwa ngome imara, na wajenga kwa madhabahu ya damu ya mwanakondoo. Nawekea ulinzi kwenye biashara, nawekea ulinzi kwenye ndoa, nawekea ulinzi wa damu ya mwanakondoo, naweka ulinzi wa moto, naweka ulinzi wa moto wa damu ya mwanakondoo. Naapisha malaika wangu akae juu yao, naapisha malaika wa ulinzi akae ndani yao, naapisha malaika wa ulinzi awajenge kwa damu ya mwanakondoo. Biashara zao nazijenga kwa damu ya mwanakondoo, ndoa yao naijenga kwa damu ya mwanakondoo, nyota zao nazijenga nikiziwekea ulinzi wa damu ya mwanakondoo. Maana sisi ndio mwamba ambaye kala Bwana limejengwa, na milango ya kuzimu haitotufikia. Enyi malango ya magonjwa na wapasua, enyi milango ya wachawi na wafyeka, enyi malango ya kutoka kuzima naziangamiza. Maana watu hawa wamejengwa kwa damu ya mwanakondoo, maana watu hawa wamejengwa kwa ngome imara, wamejengwa kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujijenga, endelea kujenga. Biashara yangu naijenga, ndoa yangu naijenga, watoto wangu nawajenga, huduma yangu naijenga, biashara yangu naijenga, ndoa yangu naijenga, mume wangu namjenga, namwekea ulinzi wa damu ya mwanakondoo na uwezo wa mwili. Watoto wangu nawajenga, nawekea ulinzi damu ya Yesu. Anza kujenga ukiweka ulinzi, anza kujenga kwa damu ya mwanakondoo. Najijenga, afya jenga kwa damu ya mwanakondoo. Nchi yako ijenge, sema naijenga Tanzania kwa damu ya mwanakondoo, naijenga Kenya kwa damu ya mwanakondoo, naijenga ile eneo langu nalijenga kwa damu ya mwanakondoo, nyumba yangu naijenga kwa damu ya mwanakondoo, naiwekea ulinzi wa damu ya Yesu kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujenga kwa damu ya Yesu, anza kujenga kwa damu ya mwanakondoo. Jenga kwa damu ya mwanakondoo. Jenga. Na upate dakika moja, alafu tutamaliza na maombi ya vita kwa damu ya mwanakondoo. Tutavunja madhabahu tena haraka sana, tutavunja madhabahu, tutateketeza kafara yao, tutavunja magano, alafu tutasema amen sote. Kwa damu ya mwanakondoo. Biashara yako unaijenga kwa damu ya Yesu. Ndoa yako unaijenga, jenga kwa damu ya Yesu. Good. Mungu Baba, Mungu Jehova, nataka kila mmoja saa nyamaze kimya. Ni vita sasa, ni vita. Nyika zenu sema tu amen. Semeni tu amen kwa damu ya Yesu. Semeni tu amen. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba ushie milele Jehova. Tunajitakasa tena kwa damu ya mwanakondoo. Tunajitakasa Baba, na utakasa watu hawa Jehova. Natakasa na nyumba zao, natakasa na watoto wao. Baba tunaomba msamaha tena kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa Jehova, kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo tulivyo mbali na dhambi zetu. Imeandikwa tukuje tusemezane nawe Jehova, ingawaji dhambi zetu zimekuwa nyekundu, utazifanya zikuwe nyeupe kama theluji kwa damu ya mwanakondoo. Baba tumekuja kama wana wako, tumekuja kama wana wa Mungu aliye hai kwa damu ya mwanakondoo. Tunavaa mamlaka pamoja Baba, tunavaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Baba leo nakusanya madhabahu yote iliyosimama juu ya watu hawa, nakusanya madhabahu Baba, madhabahu ya kale, madhabahu mapya, madhabahu yenye nguvu, madhabahu yasiyo na nguvu, na yakusanya na yafunga matita Baba, na yapasua na yafyeka madhabahu ya magonjwa, na ya saga madhabahu ya kushindwa, na ya pasua maagano, na ivunja maagano ya kuzimu, na ipasua kafara za madhabahu, na ziangamiza kila agano kwenye madhabahu, na isaga maagano ya magonjwa, na isaga wachawi, waganga, na wafunga wakuu wa giza, na wafunga wakuu wa anga, na wafunga na wakanyaga, na wapasua baada ya kapo shetani kwenye maisha toa, na angamiza hicho kiti cha enzi, na kivunja, na zima moto wa magonjwa, na zima moto wa madhabahu, na zima ile nguvu ya kafara, na ipasua na iangamiza. Achia nyota yao, achia biashara yao, achia. Na piga ile madhabahu ya magonjwa, na piga ile madhabahu ya kuzuia ndoa, na vunja ile madhabahu ya ufukara, na pasua ile madhabahu iliyowekwa ya ufukara, na iangamiza madhabahu ya kansa, madhabahu Baba ya kutoolewa, na ipasua madhabahu iliyowekwa juu ya toa, madhabahu ya umaskini, na iangamiza madhabahu ya kushikwa mahali pamoja, na ipasua na vunja ile kafara iliyotolewa, na apiga ile kundi la kafara, na vunja kwa damu ya mwanakondoo. Pasuka, achia watu hawa, achia na kuapisha yeye mchawi, na kuapisha yeye mganga, na kuapisha uliyeshika hatima yake, vunjika, na kuapisha enyi ndoa za kishetani, na zivunja ndoa zote za giza, na ziharibu zile hati miliki, na zisaga, na ziteketeza zile mazawadi za giza, na ziangamiza wale malaika wa giza na makuhani wa giza, na wapasua.
achia, achia nyota, achia mikono, achia wana wa Mungu, achia na kuapisha. Ewe joka, ewe meza mali, utayatapika leo na kutapisha. Aliyemeza mtaji na kutapisha, ewe joka wa baharini na kutapisha. Bwana akatoa upanga mkubwa tayari kumkata Leviathani, na ule nyoka kupinduka, yani kumwangamiza. Nami natoa upanga rohoni na kukata. Ewe joka uleleta madhabahu na kukata. Ewe mchawi uleleta uganga au kwa damu ya Mwanakondoo umeanguka mganga, umeanguka ewe mkuu wa ukoo, na kufyeka na kuangamiza kwa damu ya Mwanakondoo. Achia nyota zao, achia biashara zao, achia watoto wao na kuwapisha. Ewe joka, achia. Enyi waganga wanadamu wasio na mwili, na wafyeka majeshi ya wafu na wapasua. Achia kwa damu ya Mwanakondoo. Naeka ulinzi wa damu ya Mwanakondoo. Najenga madhabahu juu yao, najenga madhabahu juu ya mke wangu na familia yake, najenga madhabahu juu ya watu wao na watoto wake, najenga madhabahu juu ya waume wao, najenga madhabahu juu ya wanaume hawa, juu ya wanawake hawa, najenga kwa damu ya Mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Leo tumeomba haya machache Baba kwa kuamini. Let your will be done. Amen kubwa. Amen. Thank you Jesus. Sasa ni kungojea utukufu wa Bwana. Tumeomba, kazi yetu ni kuomba, alafu tunamwachia Mungu atende. Tumevunja, wamevunjika, tumepasua, wamepasuka, adui ametaharika na kuaibika, mtenda mabaya amekuja kula nyama yako, amejikwaa kwa damu ya Mwanakondoo. Amen, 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 amen in Jesus name. Sarah Hassan, amen kwa damu ya Mwanakondoo. Wameanguka, leo vitu zetu zimerudi. Leo ni vita, imekuwa vita.